Alikuwa na mawazo, tutafanyaje? Je, ni siku gani tutakaye mstiri mzee? Na maana Mungu wewe mwenyewe ulipanga, na Baba umeitimiza Baba siku ya leo. Tazama Baba, mahali ambapo mzee alipokuwa nakali hapa, Mwana Mungu, tunataka kuondoka kwenda kuanza sherehe ya mzee wetu Bwana. Ninaamini Baba tawala, Baba ulimisahau. Tawala Mwana wa Mungu hata anga lako. Tunajua mfua ni yako na watu ni wako Bwana. Tawala Mwana wa Mungu, katengeneze anga vile huyu mzee alivyokuwa mtulivu. Baba tuliza masiko yake, tuliza Mwana wa Mungu Baba kilio hiki, watu wakanene kwa furaha, kwa amani. Mwisho Baba ya siku, Baba tutakurudishia shukurani. Ninaamini Baba tawala watoto, tawala mama, kamtulize pamoja na majirani, na yoyote anayekuja Baba wape ulimi moja ya kuunganisha familia na kuwaweka pamoja Bwana. Nikiamini Baba, wacha Mwana wa Mungu uwepo wako ukatawale na neno lako likatawale. Baba tunapoanza safari, Baba hata pamoja nasi. Nimeomba hayo yote ni kwa jina la Yesu Kristo, Mwokozi wetu.
hivyo ilikuwa wakati wa kuleta mwili pamoja na familia, kuitoa kule kuileta katika harusi ya mzee wetu Barasa. Tuinavishe kichwa vyetu tumuombe Mungu. Baba yetu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru Baba kwa wakati huu. Mfalme wetu wa ajabu, Baba umetuamsha pamoja na huzuni, lakini Baba tunakurudishia shukrani, umetupa uzima. Na Baba tazama, Baba tuko katika sherehe ya mzee wetu Baba, Baba kumwaka siku yake ya mwisho. Ninakushukuru Baba kwa hanga lako, na kushukuru Baba kwa kila mmoja aliyofika katika kikao hiki. Ninakabidhi ibada hizi zote mikononi mwako Baba. Anza kuchukua ruhusa wakati huu Baba, ukatawale anga hili Baba. Wasemaji wanakuja, familia Baba wako Baba, yoyote atakayesimama mupe Baba kufariji familia, mupe mwana wa Mungu uwepo wa kunena yaliyo mema wala si mabaya. Sante mwana Mungu kwa kikao hiki, nikiamini Baba utatawala hanga hili. Sante Baba kwa mkutano huu, ninapoifungua tia familia nguvu, tia wanenaji nguvu, wanene wakijua Baba sote tuko safarini. Sante kutenda kutimiliza, ni kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu naomba na kuamini, amen. Karibu msemaji wa familia.
Tuwata wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi jina langu naitwa Susan Parasa. Nimeokoka Kristo Bwana. Nashiriki na kanisa la ACK St. Andrews Paraton. Hakika tumepoteza. Ndugu wetu alikuwa akifanya kazi. Hatuna muda wa kuongea na yeye. Lakini vile retire to this last year. Amekuwa nyumbani na upendo, upendo mwingi sana. Hata wakati wa mama kuwaka hapo, alikuwa karibu sana na sisi. Hata akatukumbatia. Na akaniambia, dada, unaona hii dunia, sisi sote tunapita tu. Na vile baba alituacha, alisema tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo, hata ikiwa nimepitana na wewe, naomba msamaha. Tukasalamia. Hata nitasiti tu kuambia wadugu wangu wote. Ikiwa tumekosa na tuombane msamaha na tuendelee mbele. Kwa maana hiyo ndio yenye papa alituagiza. Kwa hivyo alikuwa wa msaada mkubwa sana. Naona tu kama ni pengo. Lakini hayo yote ni mapenzi ya Mungu. Naomba tu Mungu amrehemu, amweke pahali pake. Katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Daima na milele. Mimi pengine ni sahau jina. Mimi huwa naitwa Lawrence Nafuma. Lakini jina ambalo linajulikana kwa ukoo yote ni Nafuma. Mimi David ni ndugu yangu. Na ni ndugu yangu mpendwa. Ninapoangalia hapo, ninapoona David hata jana, nilienda hapo ninamuongelesha, ninafikiria atanijibu. Kumbe, ameenda. David, kama nikuongea naye, mimi ndio tuliongea naye, tukiwa na kwa matanga ya ndugu yangu Eliot. Nilipita siku mbili, nikija kumtazama, niliposikia anaugua, nikakuja. Ndugu yangu ni mpole kwa maneno. Na tunafanana kwa vitu vingi kwa maana tunapenda kuongea polepole. Na tunacheka, tunatabasamu tu tukiongea pale. Nikamtia moyo naye pia nikamwambia utapoa. Na yeye naye akanitia moyo. Akaniita yaya. Sasa nao nile wechira kumbona. Uwea yungla. Alinishukuru, nikawa nimemletea matunda. Na alinishukuru hata mama anaweza kufanya mitinezo. Alishukuru mpaka nitashika ndugu yangu leo. Anarudia ananiambia, dada yangu wewe ni mzuri. Nakupenda. Na unanipenda umeniletea matunda nitakuona. Ai, kumbe ilikuwa kifumba macho. Vile David alienda mimi sielewi. Mpaka saa hii nilichanganyikiwa. Lakini kwa yote, Biblia inatuambia ya kwamba wacha tumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumpa David hizo siku alizompa tukiwa na yeye. Akitushauri, akituongoza, akituelekeza. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumetumia ushauri wake kufanana jinsi tunavyofanana. Kama familia tunaona tumepoteza. Unaweza kuona ya kwamba within 2 weeks tumezika sasa huyu ni ndugu wa pili. Ni uchungu. Lakini kwa yote tunamrudia Mwenyezi Mungu. Tunasema Mungu, asante ulifanya mapenzi yako. Sisi ingawa hata unahuzunika, hauna uwezo wa kumwamsha. Na hata ukiongea mengi, hayatasaidia. Sisi tunaombea ndugu yetu, safari njema. Na aweze kubariki watoto wake nyuma yake. Kwa familia ya David, ningependa kusema hivi. Mulama, yaya yangu ameenda. Sasa hata wewe ukiniona uniite tu yaya na ucheke kidogo.
nikasikia nimeridhika. Shikilia hawa shangazi wangu, ukawaongoze, kwa maana wewe ni baba na ni mama. Ameenda. Hilo pengo ni ngumu kuliziba. Tafadhali jaribu kusimama pale, ukijiweka kwa Mwenyezi Mungu atakupa uongozi na mwelekeo ulio bora wa kuongoza hiyo familia. Usiona watoto ni wakubwa. Wao ni watoto. Wanahitaji uongozi wa mzazi na ni wewe. Bali utashindwa baba zake wako. Ya shangazi, I am ever there for them. So kwa hivyo, usione umebaki peke yako. Umebaki, kuna ndugu za David, kuna dada za David, na kuna watoto wa David. Tukikaa hivyo, na kuna familia, the larger family of Stephen. Tuko pale. Tafadhali, wacha tutembee pamoja. Sisi huwa tunasema, tupanguzaneni machozi yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, na tubebeane miziko yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, kama familia ya Stephen, na mtaona tumesimama. Kwa watoto wa David, nataka kusema hivyo. Mama yenu huyu, karibu na yeye, alikuwa akiishi na David. Kwa hivyo, hakuwa anasikia upweke. Ama? Lakini kwa sasa, atasikia upweke. Tafadhali. Najua mmeajiriwa nje, ama unatafuta nje. Tafadhali. Mama suna simu. Just say hello, ma. She will feel nice. She will feel comforted. Just saying hello. Then you try also to reach her physically. Akuona. Sitasema mkute. Mmoja anaweza kuja mwezi huu. Mwezi mwingine mmepangana nyinyi wenyewe huko. Nasema, who can run home and see mommy? Mkifanya hivyo, atapata nguvu. Hata mimi sasa, niko na wajani wawili hapa. Lazima nitakuwa nikimake calls. So that they see their dear ones through the sister. That is what I'm doing. So mkwe karibu na mama na waelekeze. Anapo kuambia hili dibaya bafini ya uruso and so urupo urumasi. Fikiria mara mbili. Usiendelea bure. Ukiendelea, give her the best reason to convince her why you are doing that thing. Mkifanya hivyo, atakisikia anakomaa katika hiyo nafasi kiatu cha David. Naweza ongea mingi, lakini hawatipendi niongee mingi. Kwa ombolezaji wote, ningependa kusema kuwashukuru kwa kuja kusimama nasi. Na kuambia mwingine amelala. Na haukuchoka na sisi. Umeendelea kusimama na hii familia ya Stephen ukitushikilia. Kama sio nyinyi, tungekuwa hapa peke yetu. Unajua ni nduru, tungekuwa tunalia tunaanguka. Lakini umekuja kutushikilia na kutufuka mfunga mkanda. Tumefurahi. Mbarikiwe sana tu kuweza kuja kutushikilia kila wakati bila kuchoka. Tunatakikana tufanye hivyo, tubebeaneni mizigo sisi wenyewe kwa wenyewe na tuweze kutiana mioyo. Asante sana. Kina dada za mama wa David, kama kuna moja utakuja. Lelea, nina siti kutembea, maombi uyasikie, Bwana unipandishe, Bwana
kanisa, wapendwa wote, na msalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Vile mnaniona hapa, tuko hapa wa mama. Lakini mimi nasema mtuombee tu kanisa. Mtuombee hii nchi wa mtoto wa mama. Na ule mwanamwasi ni alienda. Vile mimi nataka kusema, wanosi, mbwe watu sinaya. Samangu tuko. Sasa ndio naona mimi, na huyu mama. Tukutia kwa geti, usisema mtoto yao alikufa anakuja nini. Wewe ndio sasa huko, wewe ndio mambo yote. Mimi takuja tukaa hapa. Mbona unatusukuma kwa maji, ama utanioshi. Na Mungu akupe nguvu. Akupe maarifa. Kesho unaweza? Sasa kumbuka yeye nende. Oni nyeo. Mume yeye sahi ni kwa hali wali. Na mbona usimu kwa mti yao? Mwenye mambo bia amona baraka sasa. Sasa huyu ndiye anampea nyi baraka. Ni wako mbos. Baba hapa wasenge baku. Uwape jina yao. Ono efefe wote sawa kwa sanga. Yesi ya zake ije na kuluwa mkaripu. Uyu mungi uwa mwa Steven. Steven alikuwa mwukofu. Na Mungu naye nakuja na sumama katikati. Watoto nao wanakuwa mwukofu. Ama nini? Malamu wapi mzangu ya nungu yoko? Hata yesu mwukofu. Na mwezi. Kwa mungu nini siku mweke kwa mwe. Hata yesu maji ya huku ya kama watu. Sijui? Na nyinyi? Nyinyi na mimi? Tukafukana kabisa. Wao leo wanaomba nasi. Wewe wangwana, wewe amui mbele, mimi ni kimeo. Nipuka na mwajira wangu ya Mungu wote. Mwisho wa sali, wala wako kwa boss. Kila mtu anataka kuinua. Sasa sita mtoche na mimi. Kwa maana hali ya wanga. Sasa ili siweze kulipia mbarasa. Sasa wewe mkuu wa baza bali. Lakini wanasema mimi ni mkweka. Na Mungu ambariki. Mungu asifiwe tena. Semeni haleluya. Semeni haleluya tena. Yoni salamishe. Esani sinanyange maniana na anker. Esani ya kuhuwa mutuwa. Mungu anamano. Meru yoyo sese ni umarilisi mungu mawe. Nona patirishe. Lakini wera mwenyiri. Wana wama wana wambayi. Wama wana waelina. Wama wana wambayi. Wama ituhu waelina. Wama ituhu wambayi. Papa hanyu wani wambayi. Mwamba ame papa mweza wa wama wakulela kiso nyo wama wana wabaka yonata. Enyo munda mina nikuwa kurati mwana wame wana kuita kuna kutambu wana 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 wetwe. Namu wana mwana matiti na ina lirako. Naenda kwa shangazi. Shangazi. Ni mwana. Mwana ndakola njena, tajawai na tabidi, tajawai na maru mwana ikanguli na mwana ikanguli, mwana ikanguli na mibuku. Mwana ikanguli na mibuku, mwana ikanguli na mibuku, mwana ikanguli na mibuku. Aureisha, niko kitembe kandu kutevi. Urume huliwena ya mui kulile chingira na mure munde veyo enda katika. Wezulana nga wapius nivawa umuwa anawa sengeo ya David walisapita na nyaka. No, kanukimirano kama hapa sisi wote ni watoto wa machangasi
kwa David. Asifiwe Mwokozi Yesu. Asifiwe tena. Asifiwe Yesu. Mimi ni Rose, msichana wa Sabina na Miaka, ambaye ni ndugu ya Steven. Kwa hiyo mwenye alienda zake ni mtoto wa mjomba yangu. Tulipendana, tuliitana mjomba na shangazi. Sasa ameenda zake, ametuacha, lakini ametuacha na mambo mazuri. Tunashukuru Mungu kumtukuza kwa mambo yote. Kwa hiyo neno linasema tushukuru Mungu kwa yote, mabaya na mema tunashukuru Mungu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Na kwa familia naomba kushirikiana, uwe watu wa kupendana na kushirikiana. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Rosemary Nangehe, mtoto wa Sabina. Asante Rosemary, huyo ni kijiji. Tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mtoto wa shangazi ya David, Mama Hana Nelima. David akisoma Kabuyefa alikuwa anatakwa kwetu, alikuwa mtu mpole. Tulimpenda sana. Juzi nikapata habari kwamba ameenda Mombasa kutafuta mambo ya pesa zake. Na kwa bahati mzuri akakutana na ndugu yangu Kichinda. Wakora walikuwa wamemchukulia kitu yake. Sasa akamuuliza, mzee unatafuta nini hapa? Na akamwambia, mimi nimekuwa na handbag yangu hapa, nimekuwa na mkate, nataka kuenda kwa hoteli nile. Lakini kufika kwa hoteli hakuna mkate, nikirudi naona karatasi hapa. Ndani nduku anamuuliza, na mzee unatoka wapi? Anasema Bungoma. Naye akamwambia, mimi natoka na Itiri. Akasema na Itiri kuna shangazi yangu alikuwa ni Hana Nelima. Na nikafikiria ndugu yangu Pato nitamuona. So chuzi nikapata habari ya kwamba kuna mtoto wa mchumba Miaka. Hawakuniambia ni yeye. Kaambia ndugu yangu, pigia David simu. Akapika simu. Simu ikalia, shemeji ni alichukua. Akatuelezea kwamba ndugu yetu ametuacha. Wacha apumzike kwa amani na familia mchipe moyo. Kifo ni fumo, kifo ni daraja ya kuingia katika maisha matakatifu. Mshikane, mpendane, mfanyie kazi pamoja, mlee mama. Asante. Kwa majina Katkist Fernandez Wambani. Asante Fernandez. Huyo ni mtoto mkubwa wa Mama Ana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa John Mwekesa, mtoto wa Mama Rosina marehemu Rosana Malayo. Huyo ndiye alikuwa anafuata baba David kwa mkono. Kwa hivyo David nilimjua kazini yangu wakati wa uchana wake. Tuliishi na yeye kwetu kule Kimbeleli, tulilala simba moja, akitoka akienda katika kutafuta afanikiwe, alitoka kusimba ambaye tulikuwa na mungu pamoja na yeye. Kwa hivyo ni mtu ambaye nimfahamu vizuri na nilimjua. David, nakumbuka hiyo tabia moja. David alikuwa na msimamo, akikataa kitu amekataa, hautaweza kubadilisha. Akikubali amekubali. Na nilifurahi wakati nilipokutana naye katika uzee wake, alikuwa ameamua kuokoka. Wakati nilipokutana na shangazi yangu, I think she played a very important role in
course, he needs salvation in his life. Congratulations, Mama. Kazi ambayo mzuri unafanya mpaka wakati huu. Tunafika watoto wa David. Ukae kitu kimoja. Unajua kuwa na umoja haulazimishwi. That one is developed, generated and developed, and then at the end of it, its nourishment is the product of whatever you harvest, depending on vile umeamua. Lakini, nataka niwaombe kwamba ukashikane ulee mama. Hiyo tu ndio kitu utakuwa unabaki nayo. Mungu akaweze kubariki. Unaposikia mfuate Mungu, shika Mungu. Bila Mungu hakuna mahali utakapoenda. Musa aliambia Mungu, aliuliza Mungu, Mungu hapa tulipo hatuendi bila wewe. Kwa hivyo mwambie Mungu, bila yeye hamwendi. Shikeni Mungu na Mungu ataweza kubariki. Hatua tena kwa majina na kutakana nse. Mimi mtoto wa Wezo Sekilo. Bwana asifiwe. Kwanza mimi ningependa kumshukuru huyu Mwenyezi Mungu ili amani ya kulinda. Nasema tu ni asante. Mimi mwenyewe nimekuwa mdhaifu, hata mambo mengine yameendelea kuzua chini. Nina shida ya mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kusema hii boma poleni. Kwa yote ambayo yametendeka, na ningependa kusema tu shemeji wangu, najua kwamba hiyo ndio njia nilipitia tangu 2006. Watoto wamesoma, wamemaliza, ikiwa na mzee wangu aliaga wakati huo, na ningali mzima. Neno lenye na kuachia, shika neno la Mungu, na muweze kupendana, kuachana mambo ya kufuatilia mambo mengi. Na hakuna mtu atakusaidia, ni uongo tu atasimama hapa, nitasomesha, nitafanya. Lakini hapana, jipe moyo, kaa na Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina ni Susan Kuhima, ama Susan William Kaema, kutoka Majuna, nikiwa kijana, baba yangu akiwa kijana mdogo kwa marehemu Steve, ambaye ni baba wa leo. Asante. Asante. Hawasumbui. Shika familia yako, shika kanisa, shika kanisa, shika kanisa. Hakuna ingine si ambayo tunatanganya wewe utakuja kutusaidia. Hao watuchui, lakini sisi tunawajua. Kuna mtu hapa anaitwa English man. Hizi mwalimu mwenyewe anachua huyu marehemu tuliishi na yeye. Hata sisi tunafikiria kuhusuma na chakama kiliona achawai. Lakini vile alipata nafasi ya kuona kwenda kujitafutia, tukakosana sana. Hata kama tungekutana kwanza ningemjua kwa ajili ya sura ya kocha. Lakini tumeishi miaka mingi. Sasa upaya patana ya kuritai, anaritai kabisa. Sijui ni mapenzi ya Mungu ama mapenzi ya shetani. Ameritai kabisa. Wacha tuombee safari yake, atembee vizuri, aishi na baba yake. Sipotoa tunakuombea familia yake, iishi kwa amani. Mrama, unachoa ni safari ngumu. Lakini uchipe moyo, na utambue Mwenyezi Mungu, utalea hawa watu. Hata watoto wanijui mimi, wanijui mimi, lakini hizi nitawachua. David hapo mtu wa maneno, lakini yake imekwisha.
tunasema wacha Mungu akuweke pale penye anajua. Tukitembea salamia Steve, salamia Rosina, Ana pamoja na familia yangu. Uliona mama mwenye alilia hapa vikali hakuosa kuongea. Huyo mama ndio senior last prologue na Roger Steve. Alipoteza vijana wawili kwa siku moja. Dismas na Mati. Mtu kupoteza tu wanaume wawili. Hata kwa nipe mimi Mati kwenda hospitali, mama Mati anakufia mountain na nini? Hapa hospitali around about Mati anakufa. Na tumewacha nyumbani mama na mlango ya Dismas nyumbani. Sasa kurudi hata kuambia huyo mama ilikuwa ngumu. Kitu cha kwanza ni kumuuliza kama unajua. Na saa tatu ya usiku nikamwambia ndio. Nuno kwa radhi. Natawe aliyo tu. Ali umeona radhi? Nikamwambia amekufa. Mama Sofia. Nimwambia tu mama, tegemea Mungu. Usitegemee Josephine, usitegemee nani, lakini tegemea Mungu atakuwezesha. Kwa hiyo mama vile mlisema aongee, ni uchungu aweze ongea. Tumefanya hiki kitu kimoja, hata mimi nikapoteza vichana watatu safari moja. Sasa tunaongea mka moja mtu watu wenye wamepoteza. Nikamwambia bora tusikia. Na kama mwingine akamwambia bora hata sikia ataendelea kulia. Mama Sofia Mungu akulinde. Na kupata. Kama ungoje siku yako. Mwache naitwa Josephine Shikuku. Mama yangu ndiye anafuata Mrs. TV. Papa yeye Maria. Vile huyu anamaliza Josephine huyo amesema kitu na Yohana John David maisha yake kwa miaka karibu 10 hivi ilikuwa kimiliki. Nataka kusema hivi. Kanisa nimemshukuru. Mungu aendelee kumbariki mtumikie. Na yote huwa tunasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kusaliwa ni bahati. Kufa ni lazima. Mnamwa saa. Baba ana basi. Mwama kimiliri ni muri muri. Hata walala sababu manyeta. Mnamwa saa. Hanyuwa wabili na mwe bata. Wataru. Nebarura kimiriri. Hamenye kakuma tiri yao. Nebei chavarino nebei chengene. Nono niko choni ama huruma nende. Josephine. Ese niso wa kenaka nende David. Nerundia wewase. Esu kuse wana kecha yotawe. Mana kolo osianga. Nenga choni ama huwara. David was disciplined. And he had principles. Wewa ananyamaza tu anainama chini na anatembea anaenda. Sasa ndugu yangu David hakuwa na maneno mengi. Hata mlamwa Sara anajua. Wakati mmoja wakakosana na mlamwa Sara. Sara kaenda kwao kukura. Na hakuniambia tunaenda liko shida. Alisema tu tuende tuone wasasi. Huko. Nikasema kweli Mungu shika usukani. Tulifika karibu saa 9 saa 10. Lakini kuja kukutana na wazazi na mlamwa ilikuwa saa 3 ya usiku. Kumbe mambo ilikuwa imeharibika na hakutuambia. Na nilienda na nduku wa John na Josephine mkubwa marehemu sasa Gilbert. Tukafika mahali tukasema sasa ingekuwa bado saa tungetoroka tuende. Lakini tukasema Mungu shika ushukani. Saa 3 ndio tukaanza kuongea na Baba Mkwe na watu wake. Na jambo ambaye Baba Mkwe alituambia na watu wake wakasema unajua hapa hakuna mchezo. Kama sio dini nyinyi mngekuwa kwisha. Lakini Mungu alisimama na tukaelewana
ikifika saa tano hapo, tutaanza sasa kusherehekea. Alafu asubuhi tuliamka saa 11:30 tukisema, Mungu tusaidie tuone mwangaza, alafu tupange vile tunaondoka. Na David mwenyewe nilisema alikuwa mtu principal na yake huwezi kujua, yeye alikuwa anasema wacha sisi tukae. Na kumbe sasa ndio tulikuwa tunaanza sherehe mpaka saa 9 mchana. Sasa hapo nasema mambo ya David haikuwa mambo ambayo unaweza kujua, unless mwenyewe akifunua akwambie. Tuko pamoja. Ningekuwa hapa mapema, lakini mimi naye nimepoteza maika sana. Tulisika huko Korongoro Jumatano, mama mdogo wa baba ambaye anafuata papa mara mbili hapo mochari, tumefanya mipango Jumamosi ijayo tumweke. Otherwise tungekuwa pamoja, lakini nilikuwa pamoja na nyinyi spiritually. Afuna iko hapa, tulikuwa tuna communicate na yeye na Afuna na yote ambaye ilikuwa inaendelea ilikuwa hapo. Asandeni, naomba Mungu ambariki na tuendelee na harusi ya mpendwa David tumalize vizuri. Asandeni. Wetu in-laws. In-laws wakiwa hapa wakuja. Gladys Juma, aliyelia ni mama mkwe, na naambia mke mwenza, sio rahisi, lakini ukikua kwa Mungu itakuwa rahisi. Unapomtazama Mungu hautakosa kitu, hautalala njaa. Mimi damu imejaa hapa, akufe sijalala njaa. Na alikuwa pale ndani, mtegemee Mungu. Zaburi 35 mnakuajia Mungu amana wa Mungu. Sisi ndio tunaona mfano na mbariki tiwe tena. Nilijukua huyu, nilipita kuiba huyu. Samaji David, lala salama. Tulikupenda, lakini Mungu akakupenda. Unaitwa Jenny ya. Kwa majina naitwa Mimi Bwana, mtoto wa Mike Fanya. Sifu Yesu Kristo, daima na milele. Kwa majina naitwa Maruti Karo, mtoto wa Mafuna. Mwazia wote, tumisika Yesu Kristo. Kwa majina ni Felix Barasa, jana Martin Barasa. Bwana atukuzwe, Bwana ainuliwe. Kwa majina naitwa Phoebe, mimi ni mtoto wa mama Susana. Poleni kwa makazini zangu, pole sana. Mungu ndiye anayepunguza machozi ya aina hiyo. Alafu jambo lingine pia ni kushukuru waombolezaji wote kuchakulia kwa mwanya na sisi. Asifiwe tena. Nasi tunashukuru kwa mwelezaji wote ambao wamekuja kulia kwa mwanya na sisi. Tunasema karibuni sana. Jambo moja mimi nitasema kwa baba. Yeye tulikuwa tunakaa na ibu ngoma kwa muda mingi, kwa tunakutana kila mahali. Lakini siku ya mwisho, wakati ya matanga ya nyanya hapa, tulikuwa tumesimama naye pale, tukaongea, akaniuliza maneno, nikamweleza, lakini akaniambia jambo moja. Mimi nimefanya kazi kwa muda na nimeritai. Sasa nikiritai, naishi karibu na mashimo. Kitu yote ikitokea, kama ni danger, na najipiga ndani ya shimo. Nadhani yote ilikuwa conversation yangu ya mwisho akinieleza pale. Sasa nimekuwa nikijiuliza maana shimo alikuwa anasema imekuwa kama kitandawili, lakini kwa yote tunashukuru. Kwa ndugu zangu, mimi nawapa himizo, mjipe nguvu. Mtumainie Mungu na kwa kila kitu kitafanikiwa na Mungu atasimama pamoja nanyi. Mama, Mungu akutie nguvu, akutie imani, na jua umeshukuru.
utashika neno na Mungu atakuwa mtumizi wako karibu. Kwenye wote karibuni, kuna jina ni Ezekiel Wekesa, barikiwa. Naenda kwa in-laws kutoka upande wa Kakamega. Habari za shemeji wangu David. Habari zenu David, ni shemeji wangu, ilisha wakili nikisomea huko kabla sijaongea mengi huko na ukoo hapa mahali ambapo Sara akitoka mtu akisema maneno mingi atakusalimia tu, kenye utamuuliza atajibu. So ninasema tumepoteza. Jambo lingine nitasema hivi, watoto wa baraza, shemegi yangu, huyu ndo mama yenu. Kwa ombi langu tu, ninaomba kwa upendo wenu, mshike dada yangu. Msikae huko juu, maana mnajua yuko peke yake. Na amebaki peke yake kwa hili boma, na mkumbuke ya kwamba kuna Renson. Na hilo ni pigo kubwa sana kwa dada yangu kwa miaka mingi, ambapo alikuwa amefikiria atakaa na baraza hapa kwa hili boma. Lakini Mungu ana mambo mengi na mipango yake haipingwi. Yamefanyika, yamefanyika. Basi mimi nasema tu Mungu hamweke mahali pema mbinguni. Baraza, shemeji yangu, tulikupenda lakini wacha tu Mungu akapewe sifa. Bwana asifiwe. Ni asante. Asanteni. Asifiwe tena. Amen. Kwa jina ni Neli, kama sijakusahau, huyu shemeji yangu. Hata Sara yangu ni kwako. Ukipe moyo, Yesu ndiye Bwana wa wajane, hata kuacha. Kuna watoto, watakumbuka, watakulinda. Usimame tu imara na ujue tu Yesu. Yesu atakulinda. Nilangu tu hiyo. Iwe. Kwa majina ni Elizabeth Oluch, David Mwenyamdala ni shemeji, Sara ni shemeji yetu kwa hilani. Wacha Mungu wa amani, wafariji akuwemo, David, naye mama Sara, wacha Mungu apiganie kwa kila hali, mbele kusimama kwa Mungu, watakulinda. Yote Bwana asifiwe. Nesa swete na jina naitwa na maida kwa semeja ya Sara kwa semeja nijua baraza miaka nyuma kitamu nimekako na baraza kidogo wetu unja tororo kwa mtu mzuri na mzuri kwa mzifu tu kwa sababu ni mtu nikuwa najua ni mtu nikuwa nimesha interact na ye lakini kwa yote mtu nalimpenda zaidi kwa sisi. Semeja yangu Sara, siwe wa kwanza. Hata mwenye mwisama na yeye, niyo timu. So, kwa ni mtu najua neno, najua hauta imbaimba na dunia. Kwa nisa siwe. Mshike kwa hilo neno la baba nituachia, ili imbiwa kipata kusimama. Usiposhika hilo neno, umuji uta imbaimba na umu mtukua kutia. Tubaki kwa hilo neno, shike watoto wako vizuri, wapee gula nisi. Kwa sababu wewe ni mbaki baba, wewe ni mbaki mama. Ukilost, pia watoto watakuwa lost. Lakini nashukuru kwa faa, najua pia watoto wako faa na boma litaendelea. Kwa sababu boma mingi, ukiangalia maboma za nyama mama mbaki, yamesimama. Kwa imani boma litasimama na litaendelea. Wakina bafo kama wewe first born, wewe ni baba mbaki, wewe ni barasa tunaendelea. Yenye baraza hakufanya, inafaa ufanya mama yako. Sasa, kama baba alikuwa anapaka mama ngombe, jaribu kutoa mama kwa ngombe, umekeko kwa nice and lovely. Na najua unaweza kufanya hivyo. Usurudishe mama yako kwa ngombe. Sasa, tunataka tumuone, kiwango kile kingine. Na tunajua Bwana kufanya kazi, ukiweka chini ya mkimusikia, naye atawalinda.
udhaifu wake. Natuma kwa jumla msione sana ni mpole, msikia ni mdhaifu. Ni mtu mwenye msimamo wake na hekima zake. Naomba Baba nimuheshimu, usimuyumbayumbishe. Shike mama yake vizuri, mtoto wake. Tukisikia huko mtoto sana na yumbayumba, tutakasirika. Na najua pia barasa atakasirika. Na tunaimani miaka yote amekaa, hajakuwa kiyumbayumbisho. So hatutayumba, hata yumbayumba sana. Kwa yote, tuwache Bwana mwenye amani, atende kazi yake. Santeni. Umati wa kanisa, na wote ambao wamekuja kuomboleza kifo cha shemeji wetu David, hamjambo? Kwa majina ni Duncan Oduoch, David akiwa shemeji yangu. Mimi sitakuwa na mengi, ni kusema tu pole kwa dada yangu Sara. Lakini kitu nimefurahia hapa ni kimoja. David alifanya kazi. Naona tuna mandume pale. Na hao mandume najua hawataacha mama yao ambaye ni dada yangu Sara. Tafadhali vijana wangu, shikeni mama yenu. Usimwache. Ni hayo tu. Wazee wa kanisa, waheshimiwa wale wamekuja kutuomboleza, na wageni wengine wote, na wasalimu kwa jina la Yesu. Mkae tu ndani ya Yesu, baraza yamemaliza yake. Mimi naitwa Roslida Anyo, na msichana ya Basil Atila kutoka huko Bukure, mtoto Ibraka. Sara ni dada yangu. Sara nilipata mara ya tatu. Kuna wengine hapo katikati. Sitasema mengi. Mwingine nashukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa salama, na pia kutuwezesha kufika kufanya yale yamekuwa imetendeka ya leo. Kutaka kuweka shemeji yangu hapo msike. Wenyewe nilikuwa nimesikia shemeji amegonjeka, na hii mgonjwa wake imempeleka haraka haraka, sababu sio kitambo nilianza kusikia ni mgonjwa. Sasa kabla sijapanga nije kumuona, ndio sana ananiambia shemeji yako ako mgonjwa sana, na ninampeleka kwa hospitali. Hayuko vile nakuambianga kila wakati. Sasa nikawa na wasiwasi. Kwa nampigia simu ananiambia aisisikanga, unajua nikusema kusisika hiyo ndio understand. So nilishikwa na hofu. Nikasema sasa hii maneno gani nafuata dada yangu na chama changu atakataa juzi. Kuna magoni ya kufuata hivi, lakini sasa yote ilikuwa vile ilikuwa, mpaka ndugu yangu shemeji amepumzika. Na hiyo ni hali yetu ya binadamu, na Mungu alipanga labda apumzike hivyo. Kwa wakati huu nakuja, alikuwa amekuja ritaya. Sina mengi nyingine kusema tu dada yangu. Kukua mjane ni kazi ngumu, lakini tukasoma tu, kwa sababu hata mimi ni mmoja wao. Umeona ufaa anaujia, na Mungu ni mume wa wajane na baba ya mayatima. Atatulinda tu na tutakuwa vizuri. Tusukume mtume ya maisha pamoja. Ukiwa na neno kanisame, utakuwa unatuambia. Watoto wangu, mkae na mama vizuri, basi. Wewe ndio kijana mkubwa, nikiangalia naona wewe ndio barasa. Mkae na ndugu zako vizuri, uwaelekeze. Uwe chelelezo chema kwa muja ya barasa. Na wewe sasa ndio barasa. Kitu chochote unakwambia mama, unamuuliza hii tufanye nini, ukiambatana na wake. Magri tasko mwema. Kilimeki uko fa. Nini wawili mkua mnasimamia familia, mnaenda huku, mnashughulika, mnaelekeza wengine. Usife moyo. Mungu yuko. Na ukifuatwa na my friend Deka. Nenda amuoyo. Yoi kakitwe kengine ni weje. Amuoyo. Mkiana muna uko. Mtie mama, mwenye na yu blai mungu disa mwaka abona.
Ulinga bana. Jeka sawa. So na nime tano. Masi. Iwe no mwana uteje kwangu na mama wangu baba. Wiko wangu wangu nule mama hili pindu kuchagu wangu wangu. Onkoya. Nule damu inende jeka nende mchano yungkulu ndi umutahendeleza kwa. Sina mingi. Iyo tu. Lakini mtuombe kama familia. Zaidi sana muombe familia ya Barasa. Mwaweko kwa mikono ya Mungu ili wapate kuendelea. Yani mengine atutaki. Maneno mingi msilete mjane. Mimi kwa majina wananiita Agratila, ambapo huyu mzee mwenye amelala hapa ni kama babangu mzazi. Sasa Bafi unanifuata. Mimi nilikuja hapa zaidi mwaka 2000. Huyu mzee akiwa kampuni ya Tororo. Ilikuwa nichukue twende naye. Lakini akaniambia hapana, wewe ni kijana mdogo, lazima usome. Mzee nipeleka shule. Mzee na hiyo nakupatia heko. Chakula inakula saa hii kwa sababu yako. Ni hayo tu. Alafu nasema dadamu, jifunge kamba. Ndio mwanzo wa maisha imeanza. Ukikosa kitu, tuambie. Asante. Usingie bosi. Usimame hata kumwambia kitu kidogo tu. Kama kwa bomba ya mzee. Mzee Remi. Na ile vitu ambayo mimi naona mkifanya zingine hizo ambazo zimehezi, napenda mwache. Mwache kabisa. Mama ni huyu. Sasa kiulevi. Kaza yoga hii ni mshanga ta. Akichukua kivuli changu hiki itakuwa sasa pia mimi nimefuata pala. Rafiki wangu. Na kifunguu David amewacha kifunguu na Braven. You are the key of the house now. Unafuata na godi and then the other one. In case of anything, tuko nyumbani. Sitaki fugu fugu hapa, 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 kwa dada yangu. Iyo imeisha, na sitaki kusikia mtu akisema tu, Mzee alienda na alisema, miti ya dunia ni miti ya dunia. Nyasaye mkwesi mtumile isa, naomba. Mzee, wamanya ikasi. Nyasaye mkwonye ko. Mwami yose tombo. Mwriyo mne ulo kuhita, ano. Poko nyamasika. Asante kwa kukuja kutusaidia matanga ya David. Na Mungu amsaidie safari yake iwe njema. Anapoenda. Kwa jina, naitwa John Nangabo Atila. Mtoto namba 7 kwa family ya Atila. Welcome, thank you very much to come. Washemeji, majirani, kanisa, marafiki, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hakika tuna huzuni kama jamii kumpoteza shemeji yetu. Tuna huzuni sana. Ni kwa ajili wiki moja nyuma tukawa tumepoteza ndugu mmoja ambaye ni mume wangu ambaye sasa ni marehemu. Wiki ya kufata, tena tunapoteza shemeji mwingine. Hakika tumepata piko, tumepikika, tumehuzunika. Kanisa mtuombe. Ni kwa ajili hii familia yetu, imekuwa tu ni machozi. Mtuombe Mungu akusaidie, akatufunge kamba, akatusaidie, akatupe nguvu, tustahimili hii hali ngumu. Tunawakaribisha katika umuji. Kama shemeji wa David, mkae mkiwa huru na mujisikie na mujienjoy
mkijua mko nyumbani. Karibuni sana, karibuni. Dada yangu Sara, karibu. Jitie nguvu. Jitie nguvu mama. Jusu uliniambia Lilian kaa ngumu. Leo nakwambia wewe pia kaa ngumu. Karibu katika hii kikosi ya wajane. Sisi sahii majina inabadilika. Lakini saidi ya yote tunajitia nguvu. Mungu aendelee kutusaidia na tufunge kamba. Tuzidi kuwa na nguvu tukalea hao watoto. Mbarikiwe sana. Mimi ninamshukuru Mungu amekuwa upande wetu. Kama hangekuwa Mungu hatungesimama tuongee. Lakini ukitambua Mungu ni kitu cha maana. Anakutia nguvu, anakutia ujasiri. Ndipo sasa tumesimama hivi. Kweli vile mke mwenza anasema last week part 1 tulikuwa tumesimama tu hivi. Na ilikuwa uchungu. Lakini sasa hivi tumesimama tena. Tunaendelea tu kumshukuru kwa sababu yale ametenda hatuwezi pinga. Shemeji amekuwa shemeji mzuri. Na alikuwa shemeji mwenye hana maneno. Niliishi na yeye kungoma kwa muda mfupi. Na hata nikauliza bwana yangu nikasema, huyu shemeji huwa anaongea kweli. Akikusalimia tosha. Na anakaa kusema alikuwa anapenda chai sana. Anakuletea maziwa aweke hapo, mlama ninataka chai. Na sio chai kidogo. Lakini nilimpenda. Bwana asifiwe sana. Shemeji alikuwa cooperate sana. Na ninaomba ya kwamba mahali penye anaenda aende mahali pema mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sara, ulinikaribisha hapa nini mama? Ukanipa ujasiri katika hii boma. Mama, mama na ule watoto wako. Kila basi. Basi sio mtoto mnini mbaya. Ninashukuru tu basi ni utalea hao wengine watoto. Kwa hivyo Mungu akupe nguvu na ujasiri. Ume yani saa hii umerudi kwa kiatu ya baba. Simama tu kama kijana mkubwa. Ulea hao wengine. Ni hayo tu na mkabarikiwe sana. Sasa ni kwa boma wasichana ni mshikilia mama. Na vile mama amebaki, tusipite tukakuta huyu mama analia. Nini wenyewe mjipange na mchunge. Kabla wazee wenu wajue, kuna kitu mama amekosa ukui mume kamilisha. Hata sisi tumeishi kwa hii boma, mimi nilikuwa na mada ndoa hapa na alikufa mwezi wa tatu. Nilikuwa najua vile anakula. Hata mzee wangu akichelewa kukuja kumuona namwambia, "Eh, umekaa bila kwenda kuona mahali." Sasa ninawaomba mshikilie mume. Asante. Thank you.
kueleza. Nikakuja, nikapata sala na kutumia msalani. Na nikamuliza sala gani, nikamwambia, tunaweza ingia kwa nyumba. Sala niambia, tukaenda kwa nyumba. Nikaanza kuomba, lakini hata nilishindwa naomba ni. Wakati nilimaliza, na nikauliza mahali nimwambie, nikamwambia sala. Maana tena ilikuwa tena nikienda huko kwa hiyo. Niliita mama tuende, kuna msichana amefanya hapo neno lakini wacha tuende. Sasa sikuambia mama ni nini inaendelea. Mama alinifuata ndio mimi nikafika kwa nyumba nikaanza kuomba. Nilipoomba nikamaliza tena nikaambia mama, hebu kiasi tuwaze. Kipengo kubwa lakini tunahitaji maombi. Tunahitaji maombi. Watoto wangu, msifu tena. Kwa majina naitwa Julius Kagini. Mimi ni ndugu ya Margaret Wangari. Sisi tunatoka pale upande wa Kiambu County, pale Kabete constituency. Tumekuja kuleta rambirambi zetu kutoka huko. Na tunasema Mungu awabariki. Naendelee kuwapa nguvu mama Bafi. Mungu atawajalia na mtaendelea kuwa na nguvu na kuendelea na maisha mzuri. Na mwisho tunasema tumefurahia kuona Kiminini. Tumeona hii ni mtaa mzuri sana. Tumeona mashamba mnafanya kazi mzuri. Kuna mahindi mingi. So hata tukirudi pale Kiambu, tutaambia watu hata kama serikali na yumba yumba, hatutakuwa na njaa. Asanteni sana. Mungu awabariki. Habari zenu? Nikuwashukuru siku ya leo na kutoa rambirambi zetu kwa mama, na tunashukuru kanisa na wote waliosaidia kumpongeza. Mungu awabariki. Yesu Kristo. Mimi naitwa Tonjenga Kagiri, kale ni kazi. Tumekuja kuwakilisha wazazi wetu kwa ajili ya safari kwa hiyo tumetana bila bizao kwa familia Baraza. Na kaja wao wamesema hapa mashamba ni kubwa. Ndio wetu ni mapoti kidogo kidogo kwa hiyo nadhani tutajua mashamba kwa sisi tuwe wakulima. Asante sana. Wakumetsi wa Rafin, ni Nipos Kenya, wa Masi iwapo hapo, wa Paul iwapo hapo, na wa Kodi iwapo hapo. Nataka wao wanaitwa wakumetsi wa kuja hapo. Ema, katika wakati, katika fursa hii, kwa shukuru wote wamefika hapa kufariji familia. Kama sisi tunaomba tu kwa Mungu awape nguvu na mzidi kushikana pamoja. The bond was the dad, but now that the dad has gone, we pray that Kevin and the family shikilie mate ili asione a gap in between. Nashukuru Mungu ya kwamba he's faithful and is going to make you stronger to overcome this grief that we are seeing today. May God bless you and strengthen you. This is a family at Ipsos. We work with Buffett and Margaret. God is good. Not the time. Thank you. Colleagues, Mike, Paul, Jacob.
sio njia rahisi, lakini naombea Mwenyezi Mungu awape nguvu na subira wakati huu mgumu. Labda niwataje tu majina waweze kujua. Kule mwisho tuko na Goreti Kaunda, anayefuata anaitwa Peter, and then anayefuata anaitwa Karen, then we have Zena, then we have Jessica, and then Lynette, and Mary, and we have Marie, and Vanessa, Nancy, Lorraine, Roland, Alan, Diana, and my name is Erastus Jen. Asante sana. Nairobi, by the name Evelyn Karibu. Karibu. Asifiwe. Kwa majina naitwa Evelyn Mgonja. Mimi na mwenzangu hapa, sisi ni jirani wa kina Buffin na Margaret. Na tunashiriki kanisa moja kule tunakaa Nairobi. Tumekuja kuleta rambirambi zenu, poleni sana kwa yote yaliyotokea. Asanteni. Kwa na mwenzangu hapa. Yesu Kristo. Nimepewa hapa jina Lugalia. Yuko. Yupo. Hamjambo tena. Ni wakati wa majirani. Majirani wote wasimame. Kwa hawa majirani wote, tuko na majirani wa zamani hapa. Baba Luvai na mama Tabeda watazungumza kwa niaba ya majirani. Luvai au baba boss, mimi ni original neighbor, yani jirani wa kwanza kabisa tukipakana na baba ya huyo hapa kwa mpaka. Lakini sasa kuna majirani wengi, karibu zaidi ya 10, na mimi ni kusema tu pole kwa mama na watoto. Mkae kwa amani. Hapa nina Madam Ruth Chabeda asalamie. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio anajua siku ya kila mtu. Mimi naita huyu kijana, alikuwa mtoto juzi, alipokuja hapa miaka 50 iliyopita. Mpole sana. Mpole sana. Mama Sara, remain in the Lord. Atakuongoza. Ni mwaminifu. Tutakaa poa. Haleluya. Mama pande wa administration. Na nitamwalika ndugu chief. Wageni kutoka mbalimbali maeneo ya Nairobi na maeneo mengine nyingi ya Kenya na wananchi wa hapa, poleni kumpoteza ndugu yangu. Niwa area assistant chief wa area hii. Nimekuja kwa boma hili mara mingi na David rafiki yangu sana. Very unfortunate, also learned very late that David is sick wakati tulikuwa tunamzika ndugu yake. Ile wengi wamesema boma hili limepata pigo mara mingi. Inawa si vizuri kama jamii moja kupoteza watu watatu within a span of 1 year. We just buried mama hapo, I think it was last year, close to workers there. Tukakuja tukamzika ndugu yetu pale juu ambaye atajamaliza kaburini wiki mbili. Na saa hii we also escorting our brother. It's very painful the family. Tumesema tunaomba tu Mungu awatie nguvu. Na pia mtambue mama hako, sasa na wategemea nyinyi. Jamii, waombolezaji, viongozi, watapaka mbalimbali ambao tumeungana siku ya leo. Hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Sala ya mgane hewani ya maua ya ndugu wetu, David alale salama, sababu
ndugu yetu hatutamwona tena. Jina langu naitwa Emmanuel Okorwa, natoka kule Kapenguria. Huyu ni mwenzangu, mimi ni chief kule. Pia ni baba yangu ambaye amelala pia yuko wetu. Ndugu Dickson Barasa ni baba yangu, baada baba yangu mzazi aliaga akachukua hiyo nafasi, ndipo sasa tukakuja, na pia ni mchungaji wangu. So nasema pole sana, poleni, Mungu awape nguvu, na tunajua hii ni njia. So tumetoka Kapenguria. Kwa Kapenguria tunasema pole sababu imekuwa mara kwa mara tumekuja kwa jamii hii. Na la mwisho nataka tuniseme kwamba kama serikali tumempoteza mwenzetu ambaye anatoa kodi. Familia hii ya Evid, kwa baraza nzima, majirani na wote ambao mmekuja mahali hapa, tumekuja tuungane pamoja kusema pole kwa familia hii, tuwafariji na tufarijiane. Tunajua kwamba Mungu yuko na atachukua nafasi katika boma hii na kuendeleza jinsi apendavyo. Naomba watoto wa familia hii mkae karibu na Mungu, mkae karibu na mzazi ambaye amebaki, ili muendeleze yale ambaye baba alianza. Mimi ni assistant chief kule ambapo Badri wetu anakaa, na tumekuja ili tuwe pamoja na yeye kwa wakati huu. Hatujakuja peke yetu. Mimi ni assistant chief, tena ni lay leader kwa kanisa. Ndugu wangu huyu ni chief na ni lay leader kwa kanisa, na tumekuja na members wetu kule. Ningeomba tu wasimame wa wave tu bure familia hii. Asanteni na Mungu awabariki, na wote ambao mmekuja tuwe pamoja katika majonzi haya, nasema Mungu awabariki. Asante kwa nafasi hii. Waweze kuongea na wananchi wake. Asante mheshimiwa. Sanalisi, mama mjane, watoto wa ndugu yetu yamelala, majirani wote, wageni, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. God is good. And all the time. Asante sana. Mimi nataka kuchukua fursa hii kwanza kusema pole kwa familia kwa sababu ya huyu ndugu wetu mwenye amelala. Najua ni ngumu, kwa sababu mara nyingi tunachukua maneno kimzaha kama ni jambo rahisi, lakini ukipoteza mpendwa wa karibu, wewe ndio unajua nini imekukusa. Mimi najua mama mjana anaambiwa join club. Sio rahisi. Hata maandiko yanasema 2 is better than 1. Mimi najua mama na mzee walikuwa wanashirikiana kwa hii safari ya maisha ya dunia. Sasa mzee akilala, inamaanisha pengo limeachwa hapo. Na huo ni ukweli. Pengo limeachwa. Mama atakuwa na hukumu, kwa sababu hatuwezi sema ati anachukua majukumu ya mzee. Hawezi kuwa mzee na mama at the same time. So kuna pengo hapo. Na lazima sasa roho wa Mungu mwenyewe aingie kwa mama, ajue now that God has taken my husband, mimi nitaishi namna gani na hii familia yenye maniachia. Na atapata jibu. Atapata jibu. Mimi naomba wacha Mwenyezi Mungu mwenyewe achukue nafasi ya mzee David kwa huyo mama. Si ni ukweli? Hata watoto walikuwa wanaangalia baba wa sababu. For any guidance.
any support on this world. The earthly father is no more. Na hakuna tutapata baba mwingine. Huyu ndio baba na amelala. So it's also, it is an opening there. Mimi nataka kukuomba muangalie Mungu na acha Mungu mwenyewe awaongoze. Sisi tukiwa hapa kama marafiki, majirani, tutashirikiana na nyinyi hasa kwa maombi. Waombe na Mungu aweze kusimama na nyinyi. Ndio vile jamii ya ndugu wetu mehamelala iweze kusimama. Siko namna hiyo watu wetu. Mimi kwa jana hiyo mheshimiwa Dabo Dabo. Na ile mwaka ingine 2022. Najua nilikuwa kwa mbio ya kutafuta ubunge wa Kimini. Najua wengi wenu mlikuwa mnanijua Dabo Dabo. Kwa kitabu ya Ayubu. Umesikia? Kwa kitabu ya nani? Mungu huwa anatembelewa na watoto wake saa zote. Na mmoja hao watoto anaitwa Shetani. Sasa wanaenda kwa Mungu kupika ripoti. Na mmoja wao ni Shetani. Alafu Mungu anauliza huyu Shetani, wewe unatoka wapi? Yeye anasema, yeye anaendanga kwa mimi, naendanga na randa randa duniani, narudi mbinguni. Na randa randa duniani, narudi mbinguni. Na huko duniani ni randa randa. Umeona tapota huko? Anasema si najua tapota huko. Anakupenda. Lakini anakupenda kwa sababu wewe unamfanyia kila kitu anataka. Akiomba kiti ya ubunge unampatia. Akija naomba chakula unampatia. Ndio kwa sababu anakupenda. Mungu akamwambia, sasa wewe nenda kwa Dabo Dabo na umjini ubunge na tuone kama atanikataa. Shetani anakuja duniani huku mimi ni akaungana na wafuasi wake. Kisha watu kisha watu. Huyo Shetani akaninyima ubunge. Na mimi nimebaki, mimi nasema God is faithful. Shetani ni muongo. Wewe ni kweli? Hata kama yeye alinyang'anya ubunge, yeye ni muongo na Mungu anabaki Mungu na yeye ni faithful. Ile mimi najua ni kwamba kwa sababu mimi nabaki faithful kwa Mwenyezi Mungu. Ayubu mwishowe mnajua kitu kilifanyika. Hii ubunge atanipatia 2027. Alafu tena si atanipa ubunge peke yake, baada analeta vitu mbili mbili Dabo Dabo. Kufikia 2032 mheshimiwa gavana akiwa anamaliza muhula wake ya pili ananipa ugavana. Na haiwezi kutoshea hapo. Nawaambia hii urais wa Kenya ipi anakuja kwa Dabo Dabo. Na hiyo ni imani yao. Mimi nawaambia ukweli watu yangu. Mmesikia watu yangu? Na mkiniona hivi kwa niko na wasiwasi. Shetani ndiye alivuruga watu, aliingiana watu yake huku, wakaleta hii maneno. Hizi kwa mbura. Ni Shetani. Na mimi nimewaambia Mwenyezi Mungu anabaki faithful. Na waje tuombeane. Mtasikia hii mambo nimewaambia, mtajua kweli Mungu ni mwaminifu. God is faithful. That is the truth. Mimi nimesema kwa sababu niko nyumbani na kama kuna machozi, siwezi sema ati nitagoja wakati wa uchaguzi peke yake na kingia hapa na lia na watu. Mimi kama niko hapa, mimi nataka kutembelea na kulia na watu wangu kama kawaida. Ama namna gani? Na wale wawe wanyonge, wawe wakubwa, mimi nalia na hao. Sio ati mimi nasema hii matanga ni kidogo, hapana. Matanga yote ni nini? Ni sawa. Ama namna gani?
na mimi natembea na nyinyi wana Kimini, tutembee tukisaidiana kwa maombi, na sisi najua Mwenyezi Mungu atatubariki na hii safari tutashinda. Ama namna gani? Nyinyi mnaona mambo yanayoendelea saa hii Kenya. Watoto wetu wanaitwa GNC, wameamua kuita watu. Sasa hata hao watu wenye shetani alifanyafanya hivi wamewekwa kwa ratili, GNC watawaita wafanye kazi. Kama wafanye kazi nini? GNC watawaita nyumbani. Ama namna gani? Wazima waajibike. And that is the new Kenya. Ama namna gani wetu? Mimi nimetembea na pole yangu mkabidi mama mjane, na kwa sababu mara nyingi huwa unakuja kama hapa unaongea, mtu amesimama tu hapa kando anataka umalize. Mimi naona hata assistant chief amenipa nafasi, na si nimnunulie tu soda niseme asante kwa kunipa hiyo nafasi. Fanya niharakisha mama, na kama haya sio rahisi, na hataki kuchukua kwa mtaa mambo ngumu. Na mimi nimefanya research yangu nikaona hivyo naye imekuwa too much of late. Hii mambo hatukuwa nayo. Hii saa hii kila siku tunasikana, tunasikana. It's too much. Hebu turudi kwa magoti na tuulize wapi tumeenda mbaya. Mwenyezi Mungu uturehemu na utusamehe. Ama namna gani? Nataka kuishi kwa hii inji, ingawa unipatia hii inji ikuwe kwa mikono ya shetani. Mingi mbaya mbaya hapa. Sisi nataka kubaki hapa. Tuwaki kutuite saa hii. Tubaki hapa tuweze kufurahia hii matunda yenye ulituweka hii dunia tuweze kuvuna. Ama namna gani? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Ili hao watahusika na yafuatayo kwa programu yao, the children na the grandchildren or the late widow na eulogy. Kabla hawajaletwa, tunaomba kwaya kwa ufupi tu. Tamjua Mwokozi ni fikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunila. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari na wanene kwa ufupi kwa ajili ya babu yao. Us.
alikuwa anapenda masomo
alikuwa akituambia, nataka msome mpite mahali nilifika. Nyinyi pia wajukuu wangu make sure wamepita mahali nimepita. Hiyo ni kitu tuliweka kwanza maanani kama watoto wake. Huyu mzee tukikuwa alikuwa anapenda gazeti. Akikuja kila siku na gazeti anawapatia. Soma. Na unambia in brief inasema nini. Huyu mzee David hakuwa anapenda kumini. Mbile tu wamesema mdu zake alikuwa hizi. Alikuwa anapenda yeye mtu akukaa kwa boma yake. Ije nini hataki. Sababu alikuwa anasema anapenda kuavoid mambo mingi. Huyo ni mzee David. Sisi kama watoto tumefuata hiyo. Na anaweza sema imetujenga mpaka mahali tumefika. Huu mzee David Babetu amekuwa mgonjwa for some time. Tukiwa kazini kwenye hospitalini, tukajua mzee akifanyiwa x-ray ata identify whatever inaweza then tupate solution. So tukaketi na mzee alifanyiwa x-ray usiku waiting for the doctors report. Hiyo ni Thursday. So nilikuwa na mzee, nilikuwa na mzee hospitali the whole night. Mzee was struggling to breathe. Alikuwa na oxygen yes, but alikuwa na struggle to kupumua. Ile naona anapiga mikono miguu, anafunika baridi, unaelewa hii season ya baridi. Anafunika hivyo, tukiendelea nikingoja, hoping that all will be well. Fika around 2:30 asubuhi, mzee alianza kustruggle, anapenduka, anapenduka, anapenduka. Kaita nasi kuja mwone mzee, mwone shida ni nini, mbona anafanya hivyo. Wakati nimeenda kuja nasi kurudi mbona kustruggle, nakamulisha tushika pulse, tuona pulse iko mbali. Tukajaribu kufanya resuscitation, the compressions tulifanya vile tunaweza. Nasi wakaniacha hapo, wakaenda wakaniita ambia mzee amepumzika. Sikuamini. Nikafanya tena
resuscitation, beautiful resuscitation. Mashika pulse, where my can. So I came to task you are there when this is speaking. I struggled with the intercommunicative information back at home. I sema, sita communicate mapema, what I engage with kuche, at least do I work here, then I communicate. I did that. Then we can communicate after 6 information with the family members. And then we can give up and we can some money. I was totally confused. I didn't know what to do. So the same bank of Karibu, let me call you. Here, I said, the next available means. So akakuja ulitwapanga vile tutaanza kumsikiri kwa wetu. So after that wakwali uplani na utabii utwapanga mpaka tukafika leo kanisa, jamii nzima, marafiki, colleagues, majirani, tunashukuru sana kukaa na sisi hii wakati. Wanasema mtu ni watu, ama namna gani? Mtu ni watu. Tunashukuru sana kama familia ya mzee David. Mungu awabariki. Na familia, tukae na undugu. Umoja ni nguvu. Utengano ni nini? Thank you. Tukue na umoja, tusonge mbele. Sina mengi, wacha niachie hapo. Ndugu yetu mmoja anaitwa Renzo, mrefu kidogo, angeweza kufika hapa. Yeye mahali hapo pia anasema thank you. Asante sana. Mungu azidi kuwabariki. Asante sana. Kwa majina ni Sara Ayuma Atira
Ongwich nikija hapa naitwa Sara Ayuma David Olbarasa Kosoeva. Mimi katika boma hili nilikuja 1984 December 23rd. Bwana asifiwe sana. Nikapata mwenzangu huyo akiwa anafanya mnyasi. Yeye akapenda kwamba arudi awe Mkristo kwa sababu nilizaliwa nikiwa Mkristo. Nilimpenda Yesu tangu jadi. Bwana asifiwe sana. Na bila alikubali mwenyewe anabadilika kuwa Mkristo. Ndio sababu mnaona tukiimba hivi tuonane tuonane. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo akawa a true and devoted Christian. Bwana asifiwe sana. Hakika amekuwa baba wa kupenda watoto wake. Amekuwa baba ule anapenda amani. Alikuwa baba ule principled na neno lake tu ni moja. Ni yes, ni yes, na no, ni no. Na nikamzoea hivyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Akawa pia, anasema, mambo mingi inaharibu. Ukiwa mtu mambo mingi, you look foolish. Bwana asifiwe sana. Amen. Neno moja imetosha. Ikiwa kuna mambo mengi, nyamaza na utoke hapo. Na hivyo nilizoea hiyo style. Bwana asifiwe sana. Amen. Napenda amani. Yeye salamu yake ni amani, hataki mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Amen. Na yeye kila wakati huwa anataka kupatanisha. Na ikiwa uwezi kuingia kwa formula yake kupatanisha, amekuacha. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndiye alikuwa mpatanishi. Mimi kama namuita mpatanishi na mtu wa amani. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo ni mzee ule alipenda watoto wake. Hakukuwa na pagua ati huyu nitampenda kwa sababu nimemuita fulani. La, asha. Yeye alikuwa anapenda watoto wake na alipenda watoto wake kusoma. Wasome, wasome wafike pale yeye hakuwezeshwa kufika. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndipo bila kakazana akasema juu chini hata ikiwa ni loan atachukua watoto wake wasome. Na ndio vile aling'ang'ana hivyo tuking'ang'ana. Mimi nang'ang'ana loan, yeye anang'ang'ana kulipa. Ndio vile tukafikisha watoto pale walifika kwa sababu alitaka watoto wake wasionekane hoye hoye. Alipenda watoto wake wasome ili nao wasiwe tena wasumbue watu ama kutegemea. Nataka watoto wake wawe mtu mwenyewe aweze kujitegemea katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa sababu anakumbuka maisha lifestyle. Kwa hivyo alitaka watoto wake wasome waweze kufika mahali pema. Bwana asifiwe sana. Amen. Mimi nitashukuru kanisa imenibeba imenifikisha mahali. Na Mungu wa baba aweze kumbariki. Amen. Kanisa la Miracle, kanisa la mitume, mmenifa. Kama sio nyinyi, singeweza. Bwana asifiwe sana. Amen. Marafiki na majirani, mme play a bigger role towards hii sherehe ya mzee. Mungu ambariki sana. Kwa hivyo, mimi nitarudi kwa magonjwa. Mzee alianza madhaifu yake 2023 ilikuwa somewhere mwezi wa 9. Akawa ana shinikizo ya damu, hiyo anaita high blood pressure. Na nikamwambia hii hakujua kwa sababu alikuwa anasikia madhaifu ndani ya mwili, anaumia, anaumia mwili unamumamuma. Nikasema sasa wacha tujaribu kwa wale wataalamu. Kwa hivyo akaenda Kitale District Hospital, akapimwa, wakapata kwamba ana hypertension. Akapewa madawa na mengine, WhatsApp watoto, watoto wakatuma hizo dawa, zikakujia kiminini, hata mwenyewe akaenda kuchukua. Akiwa ana nguvu zake, akaanza kuendelea kumeza madawa. Na hapo ugonjwa haukurudi nyuma. Kidogo sio hivyo, akaanza complain tumbo inamuuma. Nikamwambia sasa hii waende wa diagnose waone hii tumbo inakuwa kwa sababu gani.
lifestyle imechange ama nizoea huko Mombasa, huko sasa tuko resort, tumezoea maisha ya resort, tunakula what is there. Na akasema hiyo maisha ya resort itambeki, lakini wacha nijaribu. Kwa hivyo akaenda akapimwa kitande tena, waka diagnose akapata hapo na ulcer. Bila alipata hapo na ulcer, akapiga WhatsApp, akatumia watoto wake, watoto wakatuma hizo madawa tena kwa gari zao. Lakini haikurudi nyuma. Ilikuwa nadanganya tu, lakini haikurudi nyuma. Mwishowe sasa akaenda rifaro kwenda kupimwa tena, wakapata ako na shida ya urine mingi kwa mwili, kwa damu, na ako na pia shida kwa kidney moja. Na hivyo vile alirudi akanionyesha mapicha na akaandikiwa pia madawa ya kumeza ili irudishe hiyo na iweze kutengeneza anga. Kwa hivyo tukawa naye hapa akiwa katika hiyo madawa yake akimeza hivyo. Sasa 3 weeks ago asubuhi akaamka tu vizuri, akatoka nje, akasema niletee huku breakfast. Hiyo akakaa hapo nje kwangu, nikamletea breakfast akakunywa. Wakati alikunywa akasema nasikia baridi, tena nikae kwa jua kidogo niweze kupata jua at least nipate vitamin D. Sasa alikuwa mtu msomi, sasa nakwambia tu vile ilivyo. Sasa akakaa hapo akaota jua kidogo, mimi nikarudi kushughulika ili ndani ipatikane. Wakati niko huko, mjukuu wangu Davis akaja kaniambia, nyanya kuja ona babu anafanyaje. Na nikawacha ile vitu kwa nafanya, nikakimbia mbele pale kama amekaa, nikapata amelala kwa kiti na anazimia. Kwa hivyo kajaribu kumsaidia vile inawezekana. Mtu akaja, kwa sababu Mungu hawachi mtu wake, atampa mtu mmoja tu ule atakaye kusaidia jambo. Kwa hivyo huyo akaja akanisaidia, nikamweka ndani ya nyumba na akatulia hapo. Ndio nikapiga plan B ya kuweza kupata gari ili naye aweze kumpeleka hospitali. Kwa hivyo tukafeli na yeye, tukaenda cottage akapimwa, wakasema kwamba kwanza katika hiyo hali before a faint akaanza kuwa na shida, akikula chakula anaanza hiccup, ikawa inamsumbua hivyo. Sasa vile tulienda cottage wakasema huyu mzee ungelikuwa na pesa angelazwa, lakini hata hivyo tutamsaidia na akunywe maji mengi, amepungikiwa na damu apanemic, na pia hii hali yake ako na pneumonia. Kwa hivyo tutampea madawa tu, kama ikiwa hamna pesa taslimu. Kwa hivyo tulikuwa tumepanga mpango kwamba hiyo wiki on Monday ya hiyo, baada ya hiyo Sunday, kwamba watoto wanakuja kumchukua ampeleke Nairobi waangalie zaidi na zaidi kwa madaktari wa Nairobi. Kwa hivyo bila alifeinti hivyo, akatukanganya namna hiyo. Kawaja naye hapa, akaanza kumeza hizo madawa zake, kameza, na sioni. Mimi mwenyewe nikiangalia ule mtu najua vyema na nguvu zake, sioni kama ako sawa. Nikajikaza tu, sitaka kumwambia nini, na akaendelea hivyo, lakini anatapika. Anaendelea madawa, lakini anatapika. Kaanza kumuongoza kidogo. Pengine una uchungu na mtu, kwa sababu uchungu ukiwa nao utakutia unajisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jaribu kusamehe yote yule amekukosea, mwachilie ndani ya roho yako ili Mungu naye aweze kukusaidia ama kuweza kukuponya. Kwa hivyo nikampa njia ya toba ili aendelee kujitafakari katika maisha yake, ili aone ni mahali gani amepotea ama uchungu, hata akiwa nani aweze kusamehe. Na hivyo akanyamaza hivyo, na mwenyewe alijua vile aliongea na Mungu wake. Kwa hivyo baada ya hiyo wiki shemeji akaaga. Na katika kuaga huko nafikiri alishtuka, kwa sababu niliitwa kuja ona
mama Mungu alinita kuja kuja nikashindwa nini nikakumbe shemeji amefaint huko juu. Mimi nikakimbia huko yeye akabaki hapo na ikawa ninajua alikuwa anangoja asikie ripoti yangu. Lakini kamwambia tumempeleka kwa hospitali wacha waendelee na matibabu. Kwa hivyo akarudi kwa nyumba akatulia. Sasa vile walipanga mipango ya shemeji ikawa anataka kufika huko. Akashindwa kufika, akafika tu hapa juu, akashindwa kufika kwa ndugu yake. Kwa hivyo akamwambia kama ngome kuishia wacha turudi nyumbani. Kwa hivyo hiyo akaendelea na hizo hali. Na last week ndio ilikuwa Jumamosi. Yeah, akatoka akaamka mapema sana. Ile sio kawaida yake. Saa 11:30 akaamka. Na bila aliamka nikamwambia nikusaidie vipi? Akasema niko sawa tu. Nikajua bila kama ametapika previous night, wacha ni prepare breakfast mapema. Ile hata akikaa amepata breakfast. Nika prepare, kamchemshia maji akanawa uso, nikafanya vile inatakikana. Nikapeana chai hiyo na akakula na ndizi. Baada ya kukula akakaa kidogo hapo, mimi nikaendelea kushughulika na wajukuu. Kidogo hivyo akakawia kule msalani. Nikashindwa kuna nini? Nikaambia mjukuu pita huko aende aone babu kuna nini. Na kidogo nikasema hapana, wacha mimi mwenyewe niende. Na vile nilikuwa ninaenda, jana mjukuu ananiambia babu amekuja hapo hapa chini ya miti na ameinama. Nikajipa moyo. Nikaambia mjukuu niletee kiti babu akae. Aleta kiti babu akaka. Bila alikaa nikatafuta njinzi ya kuweza kumtoa pale nje kwenda kwa nyumba na nikapata msaada akaenda kwa nyumba. Na alikuwa amezimia sasa hawezi kutembea. Kwa hivyo nikapata na msamaria akanisaidia kumweka ndani ya nyumba ndio nikauliza gari iweze kunisaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kumpeleka, kampeleka mfano hospitali, akawa katika matibabu, kila kitu akasoma history vile tulianza na pale tumefika, wakasema nasi waje tuendelee. Lakini response yake ilikuwa chini. Na vile niliona hivyo, nikapigia watoto tena nikaambia mnajua baba yenu hii hali yake sio mzuri. Kujeni tusaidiane kwa sababu niko peke yangu nyumbani na wajukuu na nyumbani vile kumekaa. Kujeni muone mnisaidie. Sababu sina msaada mwingine wa karibu hapo. Kwa hivyo watoto wakachukua tu hiyo jukumu mara moja kaniambia mama tunakuja. Na wakapewa off kila mtu akaja. Wakaja pako hospitali, wakanipata hapo wakasema usiende nyumbani mpaka tukupate hapo tujue tunapanga namna gani. Kwa hivyo wakaja Jumatatu wakapata baba yao akiwa hapo. Nikamwambia watoto wako wanakuja. Kwa hivyo wakuje wakuone. Akakubali, akasema umefurahi? Kwa hivyo watoto wakaja wakafika kitu saa 3 hivi na wakaona baba yao, wakaona hali zake vile zilivyo. Wakajipanga, wakaniambia mama sasa wewe umefanya kwa ajili sisi tuanze kujipanga. Ule anabaki hapa, ule anabaki nyumbani. Mama sasa sisi tuko. Kwa hivyo nikarudi nyumbani. Kitu karibu saa 4 hivi, lakini roho yangu iko na dukuduku. Kwa hivyo vile mtu alibaki hivyo, kesho yake hivyo, daktari akasema kulingana na history yake huyu anatakana kifaru. Waende watoe hiyo urea na pia waangalie figo zake vile zilivyo. Kwa hivyo daktari akampanga, wakaenda tukajipanga. Mtoto mmoja akaenda na baba, wengine tukarudi nyumbani ili tuanze kujua vile tutakuwa tunaenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo vile mtoto alibaki huko kaka na baba yake wakafanya kazi zao madaktari, lakini hali ilikuwa haiko promising kwa sababu hii mwili ilikuwa imekuwa baridi, temperature haipandi kawaida. Ikawa sasa mtoto mkubwa vile tukuja naye ali haya gari tukapita naye hapa karudi. Vile kesho yake mtoto mkubwa Bafin akaenda kukaa na baba yake.
akasema sasa wewe kesho utaenda, which is now Friday. Sasa mimi nilienda huko akakaa na baba yake, ndio vile hali ilibadilika. Mtoto hakuniambia, sababu niliuliza tu baba yuko aje, ati anapambana tu, amefanya hii diagnosis, wamepima kidney zake hapo na kidney failure. Kidney zake zote zilikuwa zimekataa kazi, zimeharibika. Akasema kwamba tena liver iko imefura. Wakipima tena wanapata lungs, mapafu pia moja imekataa kazi. Ndio nikakumbuka ndio sababu limone ilikuwa iishi na anashindwa kupumua. Kwa hivyo mimi vile nisikia hivyo na vile najua, nikasema hali naachia Mungu. Kwa hivyo hiyo morning hiyo ya Friday nikajipanga vizuri kwamba sasa mimi naenda kuishi Eldoret, watoto nao wakuja wawe relieved, tuone vile Mungu atafanya. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo hii asubuhi kujipanga hivyo, na kumbe Mungu ametoa ajie wake. Mimi nibaki niendelee kutafuta njia zangu, nami nikienda niende nikiwa mtakatifu akumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo asubuhi nikaambiwa baba ama baba ya watoto ametuacha. Nikawa hapo nikasema sawa, kwa sababu already Mungu alikuwa amenionyesha hili jambo. Mungu alikuwa amenionyesha hili jambo, aliniamsha usiku akaniambia kwamba mzee amenipea kifunguo na amenipea kitabu. Sasa nilikuwa natafakari hilo jambo ni lipi, kumbe ni hili. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, hii ni njia yetu, bali Mungu anipe akili, maarifa, ushupavu niweze kulinda watoto mpendwa ameniwacha nao. Watoto wangu tuwe kitu kimoja, mnajua gasi zangu, na tutakaa vizuri, tukae tumeshikana pamoja. Sipendi kelele, sipendi mafurugano, sipendi kupigana, sipendi, mnajua. Kwa hivyo tushikane tu pamoja, tuwe kitu kimoja, na tukitanguliza Mungu wetu mbele, hakuna kile kitu Mungu anashindwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo naomba tu Mungu mwenye anitie nguvu, aniongoze katika safari yote mpaka nami nione Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Sitakuchosha na mengi, na Mungu mkuu aweze kutubariki sana. Amen. Tumesha watoto. Aipipe jirani una uwezo, na mtoto wa jirani yako asome, asome usaidie. Lakini ukimsaidia asome, utakaa salama. Kwa hivyo sitaenda kwa maneno mengi. Wa historia kapro, ukiwa unachitengeneza, nimeambiwa mwakilishi wa MCA Msabarasa hakuwa na maneno mengi. Njoo unene maneno mafupi, maana nimesikia hako na pole, na mji huu pengine iko na madeni. Yeye umekuja kutusaidia. Nena maneno mafupi kama Barasa. Kwa hivyo Bwana asifiwe. Amen. Jamii ambayo imepoteza mtu wao, kanisa, majirani, nasema pole sana. Mimi nimekuja hapa sina mambo mengi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Rogers Barasa. Amenituma ya kwamba nikuja hapa kwa sababu hakuwa hapa siku ya harambee, na akanituma na kitu kidogo akasema nilete hapa. Sante. Jameni, ikiwa umeachwa, saa naso hasinguji mtu. Kwa nafanya na msee Barasa kule Mombasa, ninaamini wamefika. Njooni tu na mmoja sungumuze. Watu waliokuwa nafanya na Barasa Mombasa, ninaambiwa wamefika. Ana neno moja, sijui kama walimuuliza. Sasa njoo ujitukisha, wamesema huko tuna neno moja. Mchomba amesema na neno moja tu. Sasa ukianza maneno mengi. Yes, hallelujah. Let the Lord be praised. Kwa majina naitwa Pastor Barnabas Maloba. Machoro fizia with me.
Sorry, nilichelewa, but I was here previously, the other immediately we had the problem. And I want to appreciate so much the family. And I appreciate the role of the church. I uphold the church. But there are some things we just have got to be appreciated. Because we have been here for over, I met my brother over 20 years ago. And I appreciate that. And this young man, I have something to say. He has been here. I have lived with him when he was at the university in Kakamega. So it is not a small relationship. We must also note that I've also got my other Vasakwa who also has arrived late. And it would be awkward not to mention that he's here. We have got the other extended family that has come all the way from Muraka Shibe, whom also we cannot assume. And they have got, by virtue of the relationship in this home, to be recognized and appreciated, that come what may, rain or shine, they arrived to send their brother home. So, tumefika wakati. Najua huku Tranzoya ni Mungu ametushikia maji tu. Ndio maana tunakimbia na wakati. Yoyote wa kanisa lolote ametoka mahali, tunaomba asimame. Mhubiri yoyote mkono, tunawatambua uwepo wenu. Tukitoka hapo, follow the means to the late. I'll take you through the eulogy of the late David. The late David Barasa Haoma was born on 1st April 1955 in Chwene, Bungoma County. He was the son to the late Stephen Barasa Masaki and Mary Nafula Barasa. He was brother to the late Henry Barasa, the late CPA Sylvester Barasa, the late Godfrey Barasa, the late Alfred Barasa, Christopher Barasa, Reverend Dixon Barasa, retired teacher Florence Nafuna, Susan, architect Samuel Barasa, Matt Wycliffe Wanyonyi, Walter, Griffins Wanjala, Duncan, the late Eliud Simiyu. He was a cousin to Ross, Pius, Jacob, Leonida, Cleophas, Judith, Emmanuel, Susan, Michael, Jimmy, Juma, Nasimiu, Daniel, and others. Circumcision. The late David underwent the Bukusu customary rite of passage in the year 1968. Education. The late David attended Kiminini Primary School for his A-level education from 1962 to 1968. He then went to Kabuyefwe Secondary School for his O-level. Later, he joined Eldama Ravine Polytechnic for training in mechanic and driving. Work. The late David began his career as a mechanic operator, machine operator at Pan-Africa factory in Webuye. After 4 years, he moved to Mumias Sugar Company, where he worked as a driver. In 2000, he joined Tororo Cement in Uganda as a truck driver, a position he held until 2009. He then worked at PN Mashur in Mombasa in the same role until his retirement in 2002. Marriage. The late David married his lovely wife, Sarah Ayuma Atila, at Shibale Mumias, and later married on 23rd December 1984. He was blessed with 5 children, Buffy Mafula, IPSU, Fred Amwonyi, Rainson Samita, Engineer Faith Nahumicha, Kenya Power, and Mike Paul Anjeka, AGF. He was a father-in-law to Margaret Wangare Njoroge, IPSOS, and Janet Kirubo. His in-laws were Bonfas and the late Mary Njoroge, and Thomas Nyanaru and the late Dorcas Nyanaru. He was a grandfather to 7 amazing grandchildren, namely Valerie Ayuma, Precious Ayuma,
Cameron Barasa, Raymond Amoni, Davis Baraza, Basil Achila, Delvin Wafula. He was an uncle to the following: Fatiha Buchi, Adams, Ezekiel, Melody, Esther, Malaki, Emmanuel, Paul, Grace, Peter, Caroline, Ruth, Harriet, Dorcas, Martha, Phoebe, James, Barasa, Felix, Laura, Maxwell, Valentine, Velma, Ian, and Levis. He was a grandfather to Daryl, Quinta, Jordi, Nashon, Scarlett, Audrey, and others. Health. The late David was healthy and strong at August 2023 when he began experiencing general body weakness and aching, diagnosed with high blood pressure and ulcers at Matunda County Hospital. He was referred to Kitale County Referral Hospital, where they found a swollen left kidney and high urea level in his bloodstream. He immediately began medication. On 23rd June 2024, his health worsened and he was rushed to Kiminini Cottage Hospital, where he was diagnosed with pneumonia, a sore throat, and anemia, treated and discharged. Fell ill again on 29th June and was admitted to Kijana Wamalwa Referral Hospital, later referred to Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret. He began dialysis on 4th July. Unfortunately, he developed breathing problems and passed away on the morning of 5th July 2024. Tributes, wife. I thank God for the time we spent together and cherish good memories we shared. You have been a pillar in my life, a comforter, an advisor, and a best friend, and most importantly, a priest in our home. Your zeal for God was unparalleled. You have been a wonderful father to our children, as you went all the way out to make sure they had the best. And because of this, I'm very proud of you and to have been called your wife. Today, I'm not mourning you, but celebrating a life well lived. Nobody can replace you in my heart and life. You are always there for everyone and sacrificed a lot for us, our children and grandchildren. Thank you for your endless love and amazing memory that will never fade away. I will celebrate your life as long as I will live, and your spirit will never die. It will rather shine like the stars. As you lay in peaceful rest, know that you will forever be in my heart. Job 1:21, and he said, "For naked I came out of my mother's womb, and naked shall I return. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Rest in eternal peace, darling." The children, dear dad, we are so grateful for the way you raised us. You were never afraid to be our dad, to put your foot down, for you to make out right from wrong, to make sure we did our best. You always let us know we had a dad who cared for us. You believed in us. You were there for us no matter what. Thanks, Dad, for taking us to school and making sure we got the best, because you believed that the best investment a parent could give their children is education. Your wise words, be as wise as a serpent and humble as a dove, and be alive and stay alive, still ringing in our minds, and we will hold them dear to our mantle. We will miss you, Dad, and forever you'll be our hero. We will continue cherishing you, and we promise to take care of each other as you always advised. And to my siblings, Luke 1:37 says, "For with God, nothing shall be impossible. If we as a family cannot put trust in God, we can get through anything." While on the ride called life,
You have to take the good with the bad. Smile when you are sad. Love when you've forgotten and remember what you had. Always forgive and forget. Learn from your mistakes, but never regret. Lastly, I will remember for the four golden words. Please, sorry, thank you, and excuse me. People change, things go wrong, but just remember the ride goes on. God loved you, Dad, and now you are home. We will see you someday. Fare thee well until we meet again. The siblings, our dear David, our beloved brother, words failed us. You are the only hope we had been left with. You have left us flat-footed. Who will we be consulting? Who will be advising us? Who will teach us how to handle ourselves? Who will give us that tough love? We thank God for the time we have been together. We are grateful that you are eldest brother and disciplinarian. Rest on our brother. Pray for us that we remain strong and united until we meet again. The grandchildren, our grandfather, our guardian, our dad, our soldier, our mentor. It is so sad that you have to leave us this early, granddad. You taught us everything we know. And we are grateful to God for giving us a chance to live with you, with a grandparent like you. We love you, Granddad. You had a positive impact in our lives. You will always be in our hearts. We will forever cherish your love, kindness, and humility. We love you, Babu. Daughters-in-law, to my dear father-in-law, you are incredibly missed and not just by your son or your grandchildren, but by me, your daughter-in-law. Over the time I have been your daughter-in-law, I have known you to be a loving dad, and I appreciated and loved you. You meant a lot to me as your daughter-in-law. You are like a second father to me. Thank you for always switching the TV to Inyoro TV whenever I came home. It was a welcome gesture that made me feel comfortable and at home. Thank you for marrying my wonderful mother-in-law and giving me your wonderful son, Baffin Barasa. Now my husband of 5 years. Go well, go Sherry, as you always told us whenever we will leave home after a visit. Rest in peace, Dad, Maggie. Dad, your love was our guiding light and our source of strength. Your kindness touched every heart. You will forever live in the memory. Much love from your daughter, Janet. And nephews of the late. Your laughter and legacy will live on in us forever because you are such a wonderful, loving, and caring uncle to all your nephews and nieces. We can shed tears that you are gone, but we can smile because you have lived. We can close our eyes and pray you come back, or we can open our eyes and see that you have left. Our hearts can be empty because we can't see you, or it can be full of the love you shared. We can remember only that you are gone, or when we cherish your memory and let it live on. We can cry, grieve, and be empty, and we can do what you would want, smile, love, live, and go on. May God grant you perpetual bliss in heaven. Rest easy, uncle. Kwa kanisa ya New Apostolic, tunaomba mhubiri wa kanisa la mama hapo wapi, naomba msimame. Mhubiri njoo, pastor njoo. Nashukuru kwa kuweza kunipa fursa hii ambayo ilikuwa ni nadra, nami nitawasalimia tu Bwana.
Bwana asifiwe. Amen. Amjambo. Sasa tutambue, maana sisi tuna kitengo katika kanisa letu, wasimamizi wanaitwa madaraja. Kama wako wasimame tu pale waliko, wahubiri wa miraka. Njooni mtu anene tu jina lake na kanisa mahali ametoka. Juma ninatoka Chemichemi Miracle Church. Benson Msumba. Asante. Isaac Juma Sangalo. Evansi na kaka mhubiri wa Kimini. Umuze mmoja ama mbili kuhusu kwa kanisa. Baba ambaye ni mjane anatoka na baba. Watoto wa familia hii, watumishi wa serikali, wa ubini, na watu wote ambao ni majirani na marafiki, na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Yeye mzee amepumzika. Na kwa sababu amepumzika, sisi tulio hai kwa tayari tuonyeshe kwamba tuko hai. Haleluya. Haleluya. Mimi ubiri. Nashukuru sana kukaribishwa hapa. Kuna jambo moja ambalo nalijua kuhusu kifo. Kuna mambo matatu ambayo yalifichwa mwanadamu. Jambo la kwanza, ujui kitakuja lini. Ujui kitayarisha. Jambo la pili, ujui tutatoka wapi ili usiende kule. Na jambo la tatu, ujui tutaletwa na nini uweze kuepukana na hicho kitu. Baba yetu huyu kama alijua kinachosababisha aweze kuondoka leo tusio naye hapa, angejiepusha na hilo. Lakini kwa sababu kwamba ni siri ya Mungu aliyoficha mwanadamu, ameajalia kwamba kutulia na siku ikafika, maana kila mtu akifika sehemu yake mpaka ashuke. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ameshuka. Na hiyo tatifika stage yake kataa kushuka, huwa anashukishwa. Unasikia wengine wanaroga kwa ajali. Maana labda alikataa kushuka. Lakini baba yeye alikubali akatumia, na ndipo mama ameongea maneno ya ujasiri mwingi. Mungu ambariki na mtie nguvu kwa sababu ya ushujaa huo. Si kawaida. Mimi nimefiwa na baba anayajua. Nimefiwa na mke anayajua. Nimefiwa na watoto watatu anayajua. Kwa hiyo kifo nimekipitia, nimekiona. Haleluya. Amen. Kwa hivyo si kwamba najivuna, lakini nasikia kuwa na ushujaa mwingi. Amen. Amen. Mimi nisiongee niwachoshe. Mimi naitwa Daniel Karingo. Nimezaliwa Kiambu, mkaaji wa Nairobi. Lakini hiyo ni original. Previous nilipiga huku. Nitoka kwa baba yangu, ambaye ni baba mchungaji, mama mtumishi wa Mungu, kutoka Mariakani Headquarters Miracle Revival Fellowship and Gospel Church, ambapo mwenda zake alikuwa yuwashiriki kanisa hili. Amen? Amen. Huyu baba anaitwa Ishmael Mwanzongo Limba. Haleluya. Amen. Yani nilitumwa hapa. Nimetumwa Shihendu, kanisa la Miracle Revival. Wana hudumu hao wapendwa walikuwa na video moja kule wakati wa mwanzo wa mwezi. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya ule uvumilivu wenu mpaka wakati huu. Pokeeni faraja za kanisa, pokeeni faraja za mtumishi wa Mungu, pokeeni faraja za washirika wale hawakuja, na wale ambao wameweza kushukuru na wako wajaliwa, pokeeni faraja zao. Amen. Kwa nafasi hii singeipoteza, tarejesha kwa nini nikaribisha. Lakini kwa jambo moja nataka niwaambie. Mungu anasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nazo ujaa taabu. Uhangaike, matatizo ni hayo, lakini utakosa taabu ulizaliwa nayo wewe. Lazima siku zitafika, zifike mwisho. Wanaweza kuja mauti. Nasi pia njia ni hapo.
Haleluya. Wewe ukiwani kifika, aweze kwenda kwa ameacha ushuhuda. Haleluya. Wewe utaacha ushuhuda gani? Nafasi inamrejeshea. Weka ratiba nisije nikajaribiwa. Karibu. Wakuleta neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Mheshimiwa amenena maneno ikanifurahisha sana. Wanadamu usahau tu. Lakini hata ukawa namna gani, hata ukawa mkaribi kiasi gani, ujue mwisho utakabidhiwa mikononi mwa Mungu. Ndio Mheshimiwa alikuwa anasema Mungu ni bora sana. Lakini unapoishi dunia, ya dunia inaweza kufanya ukaona huyo Mungu si bora. Hata huu mtu mwizi kiasi gani ya kukataliwa, ili ukubalike mbele za Mungu, itabidi ni kanisa. Na kanisa atakayekaribisha mnenaji. Kwa majina mimi naitwa Samuel Nyongesa, mimi natoka Shanda Mumiasi. Mwingi kuona ya kwamba nimepoteza mzee wa kanisa ambaye alikuwa ananipa ushauri. Lakini katika yote Mungu ndiye anapanga. Na nashukuru wewe kuacha kazi yako kwa ajili ya kuja kuwafariji familia hii. Hata mwezi mmoja tu ng'ombe zetu zikaanza kufa mfululizo. Siku ya Ijumaa ng'ombe ya maziwa tunayokamua ikakufa. Na wale kijinja tunapata waya siko ndani, tunapata kamba siko ndani. Sasa tunachimiza hizi kamba zimewekwa na nani? Siku ya Jumatatu nayo ng'ombe ambayo tulikuwa tunalima nayo tena nayo ikakufa. Tukakata tamaa kabisa na maisha yetu. Yule gani wachungaji katika maandiko anasema Mungu yeye ni baba wa mayatima na ni mume wa wajane. Tukawa tunajiuliza huyu Mungu ameenda wapi? Tukakata tamaa na kufuka ng'ombe. Tukakata tamaa na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dada zangu wakawa wako huko Nairobi. Mwaka 2006 nikaenda nikaombewa kazi Nairobi kwa kampuni ya Tasons ya kutengeneza sabuni za mbilo na sabuni za flamingo. Nikakaa Nairobi, napata pesa, lakini sinaenda tu kwa magonjwa. Nikiwa niko huko Nairobi, pesa zikisonga tu kwa jina langu. Ndio nasikia simu kutoka nyumbani. Mtoto wa dada yako alikuwa amepanda kwa sambarao, akaanguka, mkono umefunjika, hapo nyayo zilizopungua. Mama yako alikuwa mgonjwa, hata leo hapo nyayo zilizoibuye. Pesa zangu zikawa zinaenda kwa magonjwa. Mpaka nikapata tamaa ya maisha. Nikaona suluhisho niondoe stress. Nikaanza kuelewa. Kuondoa stress, baba amekufa, ng'ombe zimekufa, hatuna chochote, nimekaa Nairobi, hata hakuna hata kuku. Sasa nikafanya nini? Ni kwenda kuondoa stress. Mpaka nilipokutana na mhubiri anayekuja saa hii. Na nilipokuwa ni mlevi, ungenipata pale unafanya tradition. Alafu niulize, naenda kwa matanga, kwa mzee tena baraza, ni wapi? Nataka kwenda kwa mheshimu kwa mzee matanga. Wewe utaenda fuata mshauri. Ni wapi? Fuata tu kwa prayer. Kusimama ni shida, kunyoa nywele ni shida, kuoga ni shida, nimeoa mke, mimi natembea na watoto wangu kwa mkongo. Kama zimekufa, anawaza itazika wachukue nini? Mimi nani? Bomba limeibasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa mtu wa kuhuzunisha mama yangu. Nikawa mtu wa kuhuzunisha hata serikali. Yakaacha mhubiri. Akaniambia kijana wacha kusikiliza. Nikamwambia mimi nina stress mingi sana. Alipokuja akanifundisha, nikakubali kumsikiliza. Ndiposa leo unaliona vile ilivyo. Na akaniotea nikapata mambo. Akaniotea yai. Badala kuku si yakwe mimi naenda kunywa pombe. Karibu sana mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Asalamu alaykum. Mna amani? Usikia ndugu wenu amegeuka kwa kafiri. Mimi nilizaliwa Muislamu katika jimbo la Mumiasi, mahali panaitwa Ijinja. Kwa mfano aliyekuwa anaitwa Mumia
hapo ndipo nilizaliwa mimi. Na nilichukia kitu Bwana asifiwe sana. Sikuwa na haja na hilo neno kabisa. Bwana asifiwe sana. Maana nilikuwa halifai. Lakini huyu Mungu ni wa ajabu sana. Mungu namsikia wanasema Mungu wa Ismail Mazungu Riba. Nilifurahia kwa sababu ni Ismail. Na mimi nilikuwa naitwa Abdi. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa nilipoingia miracle hii, niliingia baada ya kuwa ni mgonjwa wa kuoza ubongo. Kama una wewe umesomea kazi ya udaktari, usikie mtu anausaa kwa ubongo. I don't know how you can operate that. Inawezekana? Kuna daktari hapa? Aliyesomea udaktari? Hakuna. Hako watu mmoja wao, anieleze kama ubongo umeoza unausaa. How do you operate it? Sana. Ikawa haiendi. Wakajaribu hospitali zote, nilipelekwa War Memorial, nikapelekwa Nairobi Hospital, nikapelekwa Mata, mwisho nikamalizia St. Thomas Hospital, Britain. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa sababu nyumbani kwetu mimi ni mtoto wa 33. Baba alikuwa na wanawake 6 na watoto 38. Vile mnajua Muislamu anakuwa na wanawake wengi sio? Sasa sisi hii vyema yote ni watoto wa mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini nilipoingia hapa nikaambiwa Mungu hugeuza dhiki iliyo ndani ya moyo wa mwanadamu. Je, wewe hapa moyo wako una dhiki gani? Maana dhiki na shida kwa kila nafsi itendayo uovu. Uko hapa je, nafsi yako ina dhiki ama ina amani? Bwana asifiwe sana. Amen. Je, wewe uko hapa hata kama wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, hauna dini, wewe ni mlevi, je, moyo wako una dhiki? Na kama una dhiki, hii dhiki itaondolewa na dini? Bwana asifiwe sana. Amen. Basi nilikutana na mtu wa Mungu ambaye mmemwona akisema kwamba ametoka Marekani. Akaniambia Mungu huokoa nafsi, haokoi dini. Basi akanifundisha. Aliponifundisha akaniombea. Bongo huu sijui uliponaponaje, sielewi, hata siwezi kueleza vile nilijikuta nimepona. Sasa daktari waliokuwa wananitibu wakaja wakauliza, he is an identical twin. Yani mimi ni paja wa yule mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiwa hapa wewe una ugonjwa wa aina yoyote, naomba waubiri simameni tu kwa heshima tu. Hata kama wewe ni mhubiri wa dini yoyote, simama tu, simama ni mhubiri. Simama ya Mungu. Siri ya Mungu utaipata kwa hao wazee hawa. Wakwambie tu neno moja kuhusu uzima wako. Utajikuta wewe mwenyewe kila ulichokipoteza kinakuja chenyewe. Naomba mkae ndugu zangu kwa heshima. Bwana asifiwe sana. Kifungu ni cha pili mstari wa 9 mpaka 10. Moyo wako una dhiki ama una furaha? Bwana asifiwe sana. Na tangu miaka 19 sijawahi meza tembe yoyote katika dunia hii. Sijawahi. Na umri wangu nafikiri kama mtu analishinda hapa ni wawili watatu. Wengi wenu ukishaombewa hiyo Biblia hiyo yenu wa Kristo. Mimi nasema wa Kristo, maana nyinyi ni wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Inasema ukishaponywa utarejeshewa ujana wako. Uwe kama kijana. Bwana asifiwe sana. Amen. Nilipo haina DNA medication miaka hii yote. Bwana asifiwe sana. Tusomee kama umepata mpeni. Na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema. Myahudi kwanza na Myunani pia. Sasa Myahudi ni mtu aliyeokoka anayesema Bwana asifiwe. Kile nini? Usipopenda mkeo unadhiki. Maana nyumba yako haina amani, sio? Wala sio sana. Usipotii mumeo nyumba yako haina amani, hiyo ni dhiki. Nyumba ambayo tayari
inaonyesha kwamba haina utukufu wa Mungu ndani yake. Kicha kutupa. Nikimwangalia hivi nasema nilioa nini hii sasa? Lakini nilipokuwa nimeombewa, nimepona, sasa ni mzima, nikapewa kumpenda. Mimi nina watoto 8, wasichana 5 na vijana 3, na wote ni wasomi. Kupitia kwa Mungu wa mzee Ishmael Mazombo Rimba. Maana nilifundishwa jinsi ya kupenda mke. Biblia isa huyu unakaa naye, lakini ni mtu hatari. Wala sio sana. Amen. Ndipo nilipokuja kugundua kwamba Mungu kweli aliumba dunia hii na Yesu Kristo ni mwanawe. Lakini sisi huko tulikuwa tunasema Mtume Isa bin Maryam. Wala sio sana. Amen. Siku itaona dhiki katika maisha yake. Hata kukula ni kwa shida. Wengi mko hapa mmekatazwa na madaktari hili huwezi kula, na hapa huwezi fanya, na hii huwezi fanya, ama sivyo? Wala sio sana. Mimi nafanya kila kitu. Ukinipa mchele na kula, ukinipa maharagwe na kula, hata ukinipa nyama ya mtu bora kusiwe na mtu wa kunicheka nitakula hivyo hivyo. Lakini kama kuna mtu wa kunicheka sitakula, wala atanicheka. Wala sio sana. Maana nimepewa afya ile itokayo mbinguni, si hii artificial yenu ya madawa. Maana hapa mpendwa, nimesikia mtu akisema kwamba kanisa andalizi. Nakwambia Mungu ndiye aliyeandaa maneno haya, si kanisa. Kanisa imekuja tu kusindikiza mtu wao, lakini mwandalizi wa maneno haya ni Mungu. Ili wewe usumbukayo na magonjwa yasiyosikia dawa, uje uambiwe neno litia uzima ili upone. Mungu mwenyewe ndiye alikuwa mhubiri wa neno, akasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Wala sio sana. Ili upate heri uishi siku nyingi. Je, wewe ulia hapa unaheri? Unaheri? Hata wenye wameajiriwa wanasema hii kazi hata nikufanya tu kwa sababu sina la kufanya. Wala sio sana. Ndipo nilipoingia katika kanisa hili la Miracle. Nililipenda kwa sababu ya mafundisho yao. Waliniambia mpendwa, chochote utakacho dunia hii Mungu anaweza kukupa, lakini enda na sheria zake. Maana dhiki inaenda na roho itendayo maovu. Wala sio sana. Nikamwambia Mungu atakupa amani kabisa. Leo mimi namuona hata watoto wake na wajua. Hata juzi nilienda nikawasalimia, nikasema wajukuu zangu karibuni hapa kwa Mungu. Na nikiona ndugu yangu huyu huwa anafurahi sana. Wala sio sana. Kwa kila mwanadamu. Na neno la uzima hili linatembea hata kizazi ndani ya kizazi. Mimi baada ya kuwa nimeoa nilizaa watoto wasichana kwanza. Nikasema nimezaa vyura, watu wakurukaruka tu na kuniacha hapo. Basi nikatukia huyu mke sana. Sasa Mungu akalipa vijana. Kwa sababu vijana atanitetea. Kijana bado ako hivi hivi. Lakini ana hasira kama hii nyumba hii. Ukijaribu kumkemea anatetemeka tu ni kama anataka kukuua. Wala sio sana. Maana nilisema nataka kuzaa mtu mwenye anaweza kupigana. Sasa mimi nikimkemea anakuwa na hasira sana. Nikajua nina dhiki hapa. Nikauliza Mungu ni nini? Piga usikie. Wala sio sana. Basi nikaomba Mungu, ya Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Akaniambia kila neno atakalo linena mwanadamu atatoa hesabu. Wewe una hesabu ya mangapi? Wala sio sana. Ndiyo mtumishi wa Mungu mzee Ishmael Mazombo Rimba kupitia kwa mhubiri wangu huyu wakanifundisha jinsi ya amani mpaka leo hii. Wewe unafikiria wasichana 5 na ni beautiful akose kuzalia nyumbani hata mmoja? Kweli ni rahisi? Wewe unalea wajukuu ama unalea nini? Wajukuu wa wenye ujui baba zao, sio mimi? Wote 5 hakuna aliyezalia kwangu mtoto. Hata ukitaka nauli nikupe, uende simiasi ni hapa karibu. Uende uliza nataka kwa msumba. Watakwambia Pastor Miracle. Haya twende. Wakupeleka alafu uliza kuna mjukuu msija. Pengine kama amekuja na mama yake. Lakini wewe unalea watoto, ulilea wako tena unalea wajukuu wako. Tena utalea vitukuu. Na hujui utawapeleka wapi. Wala sio sana. Lisa, kwa sababu nilikuwa nimeenda kuhiji Maka mara 2. Sasa wakaniambia
Unajua siingili wa Islamu kama uko hapa unisamehe. Ni Islamu lakini hujaenda. Na kama ulienda, haujaenda mara mbili, kwa hivyo hauna ile desturi ya kusema sasa uwezi asi Islamu. Wakasema sasa huyu ameenda mara mbili na ame, sasa tangazo litolewe kwa misikiti yote kwamba huyu auawe. Nikaenda kwa mtumishi wa Mungu akaniambia, Mungu ndio mwenye uzima na Mungu ndio mwenye kifo, huwezi kufa. Bado naishi mpaka leo. Wala sasa. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kukulinda wewe na afya yako, hata waseme lini, lakini bora unaenda sawasawa na Mungu, unajikuta maisha yako ni sawa. Wala sasa. Ili mtu wa Gen Z. Wala sasa. Gen Z. Bado una uwezo kutoka hapa mbio mpaka kwa barabara hapo. Unahema ni kama umekula sijui nini. Na mimi naenda na wewe mpaka hata Kitale tena nirudi. Bala sasa utafundishwa. Mungu anataka nini katika maisha yako? Mungu anatafuta kitu gani kwako? Bala sasa. Sasa hii watu wanakufa masikini. Na siku hizi ndio mali imejaa. Unashangaa watu wanakufa masikini kwa nini? Kwa sababu Mungu alisema atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote atakupa. Wewe hata kuku yenyewe unampatia mayai 12 inaangua vifaranga viwili. Kingine kinakufia kwa maji hapo kwa mlango, kingine kinalilia hapa kwi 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 kwi. Lakini leta kelele kwa boma ukiona mwewe saa saa saa. Baada sasa. Na likafaranga kamoja. Baada sasa. Maisha ya dhiki kama hii sisi tuliachana nayo. Sisi ni jenzi. Sasa wewe unaweza omba kitu Mungu asikie. Sasa nikaanza kuomba, "Ee Mungu, nipe baraka." Ah, wewe ukikadiria mimi naweza kuwa na amani ya kiasi gani? Ukiangalia angalia tu. Mimi ni masikini. Hata ukitaka kuniweka karibu na umasikini hatufanani. Bala sana. Hatufanani. Asante sana. Ili tuishi na amani. Wengine saini wazima, ngoja jioni jioni usikie. Akiamuka jini mifupa ni hawezi kutembea hivi. Alata, akianza paka aunganishe uzima ndio aanze kutembea sasa. Wala sio sana. Haya yote yako na wanadamu. Ngawa daktari amekwambia daktari ni uzima wako. Sio wewe mwenyewe ulimwambia. Mimi na madaktari wawili kwa jumla kwa boma langu. Lakini mmoja aliniuliza, "Baba, wewe huwa unakula nini?" Nikamwambia nakula Yesu. Wala sio sana. Amen. Wewe unaishi dunia ya Mungu na maagizo ya shetani. Nani alikupa ruhusa hiyo? Wewe unaweza kaa Kenya na kitambulisho ya Uganda? Wala sio sana. Haya, tokeni huko, kujeni kwa Kristo. Kama wewe ni mgonjwa, njoo. Mimi nimemaliza hivyo. Kama wewe ni mgonjwa, kuja mbele uombewe ndio tuweze kuzika kustiri mzee wetu. Kama wewe umasikini tu, hata ukipata shilingi 1000 ujui zimeenda wapi. Zinaisha tu ujui zimeenda wapi. Wakikuuliza mke akikuuliza, "Jamani, hatuna unga, uza mayai." Na wewe ni mtu unafanya kazi. Mke asagie mayai. Hauna aibu. Kwa mama wenye wanasagia mayai, semeni tunasagia. Wala sio sana. Ili Yesu mwana wa Mungu afanye kazi kwa miji yetu sisi sote. Wala sio sana. Ndiyo nakwambia mpendwa, kifo ni kitu tofauti na kifo cha mema. Kifo cha uzima na kifo cha mema ni vitu viwili tofauti. Kaja nikasema, "Ee Mungu nisaidie. Nikienda mbele zako kila wakati nionekane kweli ninafanana na wewe." Sasa wewe utasema, "Bwana asifiwe," na bado unatembea hivi. Na unasema, "Bwana asifiwe." Kweli. Inafaa. Na siku hiyo na ukianza pia na unaenda. Eh, sawa. Bwana asifiwe. Lakini Bwana asifiwe. Ah, Yesu mwenyewe atakaa wapi mbele yako? Kwa 23 ili tumalize. Tusome. Nimefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukishaondoka kwako tu, hata boma lako, hata umbwa wako tu atahama aende kwa jirani. Sana. Hata paka wako mwenyewe ataenda kushika panya kwa jirani na kwako zinakula guu. Maana utukufu wa Mungu hakuna. Wala sio sana. Mimi nikaingia kwa Mungu huyo. Watu wa kwetu wakasema, "Abdi wewe, shauri yako. Umeenda kwa ukafiri." Nikamwambia, "Nimeenda kwa uzima, sijaenda kwa ukafiri, kwa uzima. Nilikuwa Muislamu bila uzima. Nimekuja kwa Ukristo na uzima."
Wewe kama ndio utachagua wapi? Utachagua kwa Kristo. Ala sasa. Ala sasa. Kwa hiyo wewe tayari umepita kama utakuwa unaenda kuombewa. Lakini usiende tu hivi hivi ati nataka kwenda kwa sababu ati mimi ni upendi na watu, napendwa na Mungu kwanza. Ala sasa. Ndio mimi nikaja hapa. Nikasema, unajua siku hizi wao wananiambia msumba usimame kura. Mimi nawaambia hasa kura nikisimama nani atatupigia kura? Waniambia sisi sote tutakupigia kura. Hata juzi majenzi huko nyumbani waliniambia bwana usimame kura tu. Majenzi wanajua bwana sasa. Nikawaambia hii kazi ni yenu, nyinyi endeeni nayo mbele. Mungu anataka nafsi iliyo na utukufu. Uwe mzima wa afya. Uwe na boma sawa, maana kila neno Mungu hakuliacha nje. Alisema atabariki uzao wa tumbo lako. Si Mungu ndiye alisema? Hatuwezi kumdai kwa hilo. Unamwambia Mungu ulisema utabariki uzao wa tumbo langu. Mbona watoto wangu wanalewa? Mbona watoto wangu hawasomi? Mbona watoto wangu ni wezi? Mungu nibariki vile ulivyosema. Si atageuza? Kwa kila wanachokiendea wanakipata. Hebu tusimame wapendwa. Kwa ajili ya watu wako walio mbele zako Baba, maana kazi hii si ya mwanadamu, ni kazi yako ipendezayo wewe machoni pako Baba. Na hawa watu wako Baba unawajua kila mmoja nafsi yake vile ilivyo, vile anavyoteseka na kusumbuka na kuhangaika. Ee Baba, amejaribu njia zote bila mafanikio, lakini wewe unatembea na neno lako na unatembea na uwezo wako Baba. Nakushukuru kwa ajili ya watu hawa Baba. Nakusii mchana wa leo, hurumia kila mmoja uliyemleta katika matanga haya Baba, kwa maombolezo haya. Maana amekuja ni wewe umemleta Baba, umemwezesha. Mpe afya, mpe amani, mpe utulivu wewe Mungu mwenye uwezo. Nashukuru nikiamini Baba, waenda kutenda mema na kuwapa amani, usingizi wa amani, maisha yaliyotulia ndani yao Baba. Ninaomba nikiamini, maana ulituruhusu tuombe kwa jina lako ewe Baba Yesu. Ili lolote tunaloliomba utalitenda. Baba ninakuomba kwa afya kwa ajili ya watu hawa. Nashukuru nikiamini Baba umetenda na umetimiliza. Na ni katika jina la Yesu Mwokozi wangu. Naomba kurudisha kipaza sauti kwa Elie Lipa. Kuna furaha kwa wale waliotubu. Shiriki na dada yetu Faith, na ndio maana tumekuja kupeana pole zetu. Na katika yote pia tulitumwa na mhubiri wetu Joshua Katana, akasema tukifika hapa tuwape pole zake. Kwa hivyo pokeeni pole kutoka kwa mhubiri wetu. Na dada yetu Faith, tunakuomba jitie nguvu, maana haya yalikuwa yamepangwa na Mungu, na huyo Mungu aliyekuwezesha na anayekutia nguvu atakuvusha kwa haya. Kwa hivyo wewe usione baba ameenda umebaki duniani peke yako. Kuna Mungu wa mwanzilishi ambaye atakushika mkono, atakupeleka hatua hiyo nyingine pamoja na ndugu zako. Mungu awabariki sana. Hotel with all protocols
preserved. The political class, tunasema asante sana kwa kuja kuwa pamoja nasi. Tunasema marafiki wote, Mungu azidi kuwabariki, tunashukuru. Pamoja na majirani, na kanisa, ikiwa madhehebu mbalimbali, Mungu awabariki sana sana, tunasema asante. Jamii yote, relatives wote, tunashukuru. Na kila ambaye chamtaja moja kwa moja, tunasema asante. Mungu awabariki sana, thank you. Kama haujaona mwili, tumefika mahali wakalia hiyo mwili, maana itakapofunikwa tutakuwa tumeanza msafara. Na kama bado wanaendelea, tulikuwa tunduku zake, watoto wake, majirani, tukuje hapa tusaidiane kubeba hiyo mwili tunapoanza msafara. Sasa hayo yote yananenwa kwa nini? Ndio maana ile injili ilikuwa kwa mwanadamu aliyo hai. Yale mahubirio yalikuwa yanazungumzia wewe unayetembea. Sasa hii ndio inayezungumzia aliyokufa. Ndio Mungu ananena nasema, huyu muzaa ameenda Mombasa, muzaa ameenda Webuye, muzaa ameenda Mumiasi paka Tororo Uganda. Kwa jasho lako utakula. Kwa jasho lako mzame ngangana kusomesha watoto. Lakini Mungu anasema, baada ya hayo,
Maana leo unatembea unakula kwa jasho lako. Jua siku itafika pumzi itaondoka. Na ndio Mungu anasema tembea ukijua wewe ni mavumbi. Ndio mwanadamu kama angeelewa mahala alipotokea, mtu hata akifa ushindani. Haya ni mavumbi haya. Wewe unaye ringo unasema haufanani na wengine. Wewe unaye ringo unasema ni size 8. Wewe unajua ni mavumbi. Mungu anasema haya yote yafanye, maana unatembea, haya yote unayafanya, lakini ujue wewe ni mavumbi. Vile unavyotukana watu, vile unavyojiona wewe ni bora, lakini tembea ukijua wewe ni mavumbi. Heshimu wenzako. Kuna siku pumzi itaondoka, hautakuwa na muhimu tena. Ndio Mungu anasema wewe kwa jasho lako utakula. Ndio maana unalima, ndio maana unafanya kazi yako. Kuna siku itafika pumzi itaondoka. Hiyo mwili unayeringa nayo, hiyo mwili unayetusi na wenzako, pumzi ikishaondoka, wewe ni mavumbi. Na katika hayo mavumbi, ndio Mungu anasema utarudia hayo mavumbi. Maana uliumbwa kwa hayo mavumbi, na utarudia hayo mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ndugu zangu wapendwa, fanya hayo yote lakini ujue kuna mwisho. Na Mungu yeye anataka haya yote tuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Soma Ayubu. Siku yangu imekoma. Kaburi i tayari kunipokea. Ni kweli wako kwangu wenye kufahamu dhihaka. Jicho langu hukaa katika kuifanyia uchungu kwao. Mungu anasema jicho langu liko wazi. Wakati mwingine mwanadamu anapolala, hajalala bado yuko. Sasa usije ukatendea watoto wake mabaya, maana jicho lake bado laona. Na ndio Mungu anasema roho yangu imekoma. Ukishayatenda yote unayofanya, unatoka jasho, unafanya yote ili upate kufaulu. Mungu anasema pumzi yangu ishatoka na roho yangu imezima. Kaburi iko tayari. Naomba tuchukue hiyo kaljenesa tuweke juu, maana kaburi ishachimbwa, iko tayari kupokea maiti. Zamani ilikuwa ni mavumbi. Na ndio maana hiyo roho ilipokoma tunairudisha mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna kizuizi, maana tunajua mavumbi ndio hiyo imerudi. Lakini imani ya mtu asipochukua hii mavumbi atupe ndani. Mungu alisungumusa mwili wa mwanadamu ndio mavumbi. Na hapa mavumbini imerudi. Na roho yake imemrudia Mungu.
juu ninakushukuru mwana wa Mungu. Tazama Baba, umetupa ndugu yetu mpendwa Daniel Barasa Bwana. Tumekaa naye mwana wa Mungu zaidi ya miaka 69. Mwana wa Mungu Baba, tunakushukuru e mwana wa Mungu. Tazama Baba, ametembea kila mahali, amehangaika Baba, na umemlisha, amejijenga Baba kwa jasho lako. Na mwana Mungu, imefika wakati Bwana kaburi Baba ikafunguka ili baada ya ipate kumlaki. Angalia mwana wa Mungu Baba, mwili hiyo imerudia mafumbini na roho imerudi kwako mwana wa Mungu. Ninaomba Mungu uliye juu Baba, kamlaki kule maumbini, nikijua hakika mwana wa Mungu kadi alivyokuwa nakufuata wewe ndio unayemjua. Ninaamini Baba, kila kazi yoyote inayoenda kutendeka, ninaamini mwana wa Mungu naenda kwa pamoja nao. Tusaidie Baba, ukatupe nguvu. Ninaomba kila mapepo na kila haina ya kisirani Baba kurudi kuangalia watoto. Ninayakemea kwa jina la mwanao Yesu Kristo, yakapate kushindwa katika uwezo wa mwanao Yesu Kristo. Kila mapepo na kila haina zote zinaweza rudi nyuma na kutatanisha, ninakuja kinyume nikisikamata na kusikemea katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu Baba, tawala na ukatuongoza kwa kasi iliyobaki. Ninaomba hayo ni kwa jina la Yesu Kristo, mwokozi wetu, naomba na kuamini. Amen. Shangwe na iwe iwe, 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 shangwe na iwe iwe. Asante Baba kutenda, asante Baba kutimiza, kwa sababu utaendelea kusimama na familia hii, utaendelea kuwafariji Baba, utaendelea kuwatia moyo. Asante Baba kwa sababu unatenda,
Ni kwa jina la mwanao naomba na kuamini. Bwana Yesu mchungaji mwema. Yeah.